wote ambao wanatusikia wakiwa sehemu yoyote, ni wakati na muda ambao tunawaomba mweze kufika katika tenti tupate kuanza shughuli. Kwa kule nje tunawaomba kuanza shughuli ya siku ya leo ya kumsindikiza mama. So weze kufika ili tupate kuanza mazungumzo ya siku ya leo. Sababu tuko nje ya muda, tunaomba sana mpate kufika. Karibu tu sana Pastor Eric. Amen. Amen. Wacha nami pia nikaweze kusema pole kwa familia ili nilete wimbo mmoja na mimi nitakuwa vizuri. Wacha nilete wimbo ambao unasema wacha Mungu atumane Msamaria watie nguvu na wape tumaini. Nipatie wimbo. Alipa pole mbaba. Salama, tutaonana tena. Thank you so much. Ni kama huo wimbo. Oh baga saba. Karange yo mone. Tobu mayo nyasaye wewe ngana. Wale nae. Tobu mayo. Saya uri moyo wale nae. Ora omutulia. Kabwa tunaba uri. Akwa chingoma. Samaria wafariji ikomi Yesaya wakuli aya wafariji ikomi Yesaya wakuli ali modawe kyokowa
Makofi pole pole. Thank you so much. Barikiwa sana. Popote alipo aweze kuja kwa niaba ya majirani. Kwa hapo mzee Ndege pia naye aweza kuja. Mzee Okongo kama yupo pamoja nasi aweze kuja, na pia mama Rose Mokembo popote alipo naye anaweza kuja kwa sababu majirani hao wapo karibu. Mzee Okongo yuko karibu? Yupo? Hayupo? Mzee Ndege yupo? Basi kama hayupo, basi tukitoka sehemu hiyo tutaingia ambao wanachukulia nafasi upande wa wazazi, wanasimama kama baba, na nilikuwa nimeambiwa anaitwa Pastor Thomas. Pastor Thomas popote alipo ili aweze kuja kwa niaba. Thomas, karibu sana anapokuja. Asante sana. Pia wale ambao wanasimama sehemu ya kina mama, sehemu wanasimama kama wazazi kama mama, nao pia wanaweza fuata Pastor Thomas akikuja, pia nao wakuwe mahali hapa, kwa sababu wakipigwa picha saa hizo Pastor Thomas akisema wosia wa mwisho, nao watakuwa wanapata nafasi ya kuongea. Karibu sana Pastor Thomas. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ni siku ya kumsindikiza Mama Joyce. Hii ni siku ya, lakini jambo kuu ni ile ni kumshukuru Mungu basi siku kwa kuishi. Kwangu kwa majina yangu ni Thompson. Makofi mazuri jamani. Asante sana, amesimama na tunashukuru kwa hilo. Nipate baba mwingine ambaye anaitwa Zakaria Bosire. Zakaria Bosire kwa sababu ya muda. Karibu sana baba. Ni jambo tele kwa nyinyi sote ambao mnisanyika kwa hii masisi ya mtoto yangu. Mimi naitwa baba, hatukukutana, nimeona tu mbali na macho, lakini sasa anasema nyinyi yote muniombee. Huyu alikuwa msaidizi sana. Tuko na yeye hako hapa, lakini hana sehemu zote mbili huko nyumbani hapa. Inasunika sana, sisi kaelewa huko wako kwa. Sasa si mwingine huko simama tu wa kuona, halafu tuache hiyo maneno. Mama simama. Saidia kutafuta manguo. Karibu sana. Naona hata mzee anakaa vizuri. Wapi makofi ya mama? Asante. Kusabisa nguo sasa. Chakula tele, hakuna njaa. Kuna abina. Asante, nasema sasa. Ni Saudi nienda pale ndio sababu maana matukaya gharama ke. Ikikuwa sikube kama maiti, nikuwe kama mtu mzima. Amina. Ishi kabisa. Asante sana. Mkienda msalamie wengine. Na. Siku na yoma. Asante. Asante sana. Patia mama naye tusalimie tu na tuambie jina kisha aweze kuketi pia. Nawasalimu sana watu wa Mungu. Amina. Kwa majina na wetu ni Masa. Ni mimi pipi ya Saka. Nampenda. Amina. Wacha Mungu. Mzee unasikia anasema anamjua Bwana, ana wasiwasi wowote, kwa kile anashikilia sehemu ya wazazi. Asante sana. Wakati huu ningeomba nipate wajomba sehemu zote mbili, wajomba wote wakuje wapige picha. Wajomba wote naitwa mjomba,
kwa hii familia. Wewe ni mjomba wake na Joyce, wewe mjomba wake na mume wa Joyce, wakati muweze kuja ili muweze kupiga picha. Wajomba wapo? Abaigwa. Igwa. Haya, wajomba basi rende. Wajomba wote wakuje. Mashangazi nao wakuje kwa sababu ya picha. Wakuje kwa sababu ya picha. Tutakuwa wanakuja wanapiga. Wajomba wakiwepo, kama wameambiwa wajomba ni nini kwa Kisii, wakuje pia. Tuturiga tese twe. Omoneno itaga teswa no nekera ari kuhwenie birema. Ayo bare kogechigwa. Omwana oyo ominyokire munengabi, ominyoki munengabi pakogure nchera. Mbuya monora akwere nchera. Esa abantu bakoro chochorwe. Joyce na bari gocha kokonyu na bapota lakini bono konyo ugundire. Konyo osunyu tumesikia uchungu mbaya. Abana ba Joyce. Ndo wacha nimbe nani? Aseke ba ogesi anyo igweko buomo. Waso aigoro motunyane no mone none Yesu botambe. Asekera lituko boronge waye mbomenya senkoro yane elio mobaso no vale botambe. Nintare no mone none Yesu botambe. Asekera litukonde nalyo boronge waye mbomenya senkoro yane elio mobaso no vale botambe. Ayora nyare gotene gose. Ayora nyare gotene na gose. Kera bachenu na gose. Msanii Inyege no mone. Elinde tokore ntogende. Bali basoba nyumba bonsipi. Bali badwe nsemo aria. Una mondo chega. Baitwa kwa nyumba ngora. Tuansipi. tuje wote. Oye tuansipi. Totena tuakwe bicha. Asante sana. Wana tuwa mwiwa kwa ningani limo. Togende. Wengine wakae chini kwa muda mfupi tu, alafu wengine. Asante sana kwa kamera itawaona. Asante sana, ndiao tumewaona. Asante sana. Yani Koigoro. Baraja. Asante, tumemwona pia. Na wakaba muraba nanga ibale. Yule ndio nasikilia. Na kijana yangu huyo. Asante sana. Anda mkono unaona suwara kwa nangu. Ya, kwa muda mfupi tu baba, tutakuwa tunamaliza. Sina maneno. Asante sana. Saa hii nimekosea kusema. Pole. Tindi ukwa na kende. Otoko mutigira Nyasaye. Aina ronda kwa nakura ta comment on the windilinda kwa. Na kodi. Asante sana. Wazee watu wakikuwa fupi kama huyu, naona tutakula mapema. Asante sana. Tumpigie makofi mazuri. Wakati ninaomba, kulikuwa na majirani ambao nilikuwa nimeita na natumaini wako wamefika. Nitawaita kwa mara ya mwisho kisha nitakuwa natoka katika kitengo hicho. Mzee wa kwanza ambaye alikuwa ni jirani wa familia hii, mzee Okongo. Popote alipo, mzee Okongo kama amefika. Kama hajafika mnaniambia hajafika, tunaendelea. Mzee Samuel Ndege. Mzee Samuel amefika? Kama hajafika ni sawa, hiyo nafasi itakuwa inapotea. Mtu wengine ni Mama Rose Mokembo. Amefika?
sana. So wakifika nitaomba kuambiwa, na kama kuna wapo na angependa kuongea kwa niaba yao, lakini kama vile hawako tutaachana nao, sababu kwa tumeita familia. Marafiki labda walikuwa mzee, marafiki wawili, tupate marafiki wawili. Saizo wanakuja, niite Pastor Eric, wimbo mmoja. Saizo wanakuja nikitafuta kitu kingine. Pastor Eric, popote ulipo. Pastor Eric, tupe wimbo mmoja kwa muda mfupi, kisha tutakuwa tunaendelea na programu hiyo. Tumesema tutakuwa tunafanya kwa muda mfupi tu, watu ni kwa sababu ya picha ya kumbukumbu. Kwa muda mfupi nitakukatisha labda kabla hujaisha. Yes. Thank you so much. Niliongea saa ile na niliimba wakati ule. Wacha tena nirudie. Kwa sababu kuna watu wametoka Kisii wanaweza sangaa Mwaniki Eric ni nani? Naitwa Mwaniki Eric. Thank you so much. Niwekee huu wimbo. Naamini itakuwa vizuri. Aya, piga makofi hivi. Mahali ulipo pole pole jamani. Israeli alekolera aleochanua saya tebya musa tumekenimo koyokuwa amone chinguru tumekenimo itena koile mozomo na taya tumekenimo hati ya Misiri Farao ekarara iwete Sakabe kenyi bonse kabe ngiti Baraka onoka kabori ni keke kiabaire Banyana bibayacha chinyimbo chabo chikamerwae Nyimbo msakewe nyimbo Kabe kerera macha kaba maninga Nyimbo kabe wapi jamani makofi Iwe nyimbo Nyimbo ya wotera Iwe nyimbo Nyimbo ya korangia Iwe nyimbo Nyimbo ya babani Iwe nyimbo Nyimbo ya wenjirisiti Iwe nyimbo Nyimbo ya wemwe Wapi makofi jamani Nyimbo ya monana Aya tupige makofi ninapomalizia. Chingobi. DJ. Asante sana. Pastor Eric, asante sana. Wapi makofi ya Pastor Eric? Wapi makofi mazuri? Na tujaimba, ambia jirani hiyo ni introduction. Mwambie tunaanza mic testing, si ndio? Good. So wakati huu ningeomba ni wakati ambao nataka kupatia cousins wote waweze kusimama. Cousins wa mam. Cousins wa marehemu wote waweze kusimama. Wakuje kwa sababu ya picha. Cousins wote waweze kusimama na wakuje kwa sababu ya picha. Tafadhali. Cousins wakikuja studio, wakikuwa nakuja naleta na wimbo. Yes. Hao ni ma cousins, tusimame vizuri kwa sababu ya picha. Naona ni watu wasomi kabisa. Najua they will not take time, lakini wataongea kwa neno la faraja. Hao ni ma cousins wanakuja na wamekuwa watu wenye nguvu katika familia hii, na ninashukuru sana. Na mnaomba na kameramani msonge nyuma kidogo, msonge nyuma tu kidogo, msonge cousins, msonge nyuma cousins, msonge nyuma na muingie ndani. Alafu nipate mtu mmoja ambaye anajua hizi nyumba zote, akisema mama wa fulani watoto wake simama, mkono juu hivyo. Huyo mmoja, si ndio? Mumekubaliana ni yeye? Basi. Just take time. Amjambo. Mungu asifiwe. Wale watoto wa Joyce wako wapi? Wasimame tu wakuje hapa. Asante sana. Please come.
You are not old, even if muko na shida. We kuja upesi. Kuja msimame hapa. Simama hapa. Toka tu kidogo. In front. I'm going to show your cousins from your grandmother's side. Yusimama hapo. Nitaanza kutoka chini. Watoto wa Bosire kuja hapa. Mpigwe picha na hawa. Upesi. I know you are not old. Upesi. Ni kwa sababu ya picha. Yeah. Na mnasumari kidogo. Huyu ndio the last born of your grandmother. Umemaliza? Umemaliza? Okay, tokeni. Watoto wa Nyamoita. Second last ndio hawa. Na nyinyi mukae rada. Chap. Yes. Mumemaliza? Tokeni. Sasa ningewaita muko hapa. Sasa nitaita watoto wa Mogere, Ana Mogere. Okay, asanteni, mtoke hapo. Ningeita watoto wa Tigo. Mutoke. Niite watoto wa Nyaboke. Watoto wa Nyaboke mukae hapo. Okay, kutoka hapo intakuja watoto wa kutoka hapo intakuja watoto wa Oteyo, the firstborn boy kwa hiyo nyumba. Wakufika? Okay. Sasa kutoka hapo watoto wa mwalimu. Igakoro kwa Teresia Bonali. Lakini mwalimu hiyo Sasa tena nikuje watoto wa Kemonde, the brother of Onyoki. Mtoto wa Kemonde ndio hawa. Mutanisamea. Then let us just come watoto wa Manyinsa. Kutoka nyumba kuu ya Onyoki. Okay, nyumba ya pili ya Onyoki, mtu anaitwa Jeremia Ombuki. Watoto wa Ombuki Sagana kuja hapo. Yes.
Asante. Muangalie vizuri. Muko na makasi ni 2 passes. Okay. Tukuje nyumba ya tatu. Watoto wa Mochache kutoka Mukaya wakuje hapa. Okay. Mochache tena tukuje Oyugi. Hakuna Oyugi, mmoja aliaga, alikuwa anaitwa Kichana. Sasa tukuje mkubwa Mukaya. Onyoki was having 4 houses. Inafikiria nimetaja alikuwa na cousins wake Omanga. Watoto wa Omanga wako? Omanga. Hakuna? Watoto wa Nyachienga? Mumemaliza? Tena huyu grandmother yetu walikuwa wasichana wawili. Alikuwa anaitwa Maria Obwocha na mwingine Mokeira. Watu wa Mokeira. Mumemaliza? Tena ni nani nimeacha nje? Inafikiria what I will say, pole, mumechua the generosity of your mother. Amen. You have known, you have seen. See these people. If you come, they will give you ideas. Your mother has died, but we have to look at you. Na wewe nyinyi hapa ni Tanzania. Unajua this is the border. Very easily you can be spoiled. Influence ya Tanzania na influence ya Kenya. Muende, muache, kama mnakunywa pombe, muache. So, ile kitu nitaweza kuwaambia, those who will come to marry our daughters, ukoo wetu ulikuwa unaanza na wasichana. Mtoto wa Kwenge iko hapa? Kwenge iko? So watoto wasichana ukoo wetu ndio wanatangulia. Pengine akuje kwako aanze na wasichana, uanze kulalamika, hiyo ni ukoo we cannot change, but it is only God who can change. Lakini ukiangalia saa hii, unajua hakuna siku nimelala njaa. Mimi ni simu tu nitapigia hawa wote, ni pesa tu wataniletea. Ukiwaleta wakianza kupeleka hao watoto shule, waache. Kama unataka ni mvulana, wewe endelea na mvulana. Mimi najua mtoto ni mtoto, japokuwa umsomeze. Asante sana. Thank you. I think we are represented. Any problem, come. Ni nani anasoma railways? Who is railways? Okay, I will see. Asante sana. Cousins, mikono hivi.
Asante sana, asante sana. Tumeshukuru kwa hilo. Basi kwa wakati huu natumai tunaenda vizuri. Kama mtatunza muda hivyo, tutakuwa tunamaliza kwa muda wa mapema kabisa. Wakati huu ningeomba ya kwamba kuna wale marafiki wa Betsheba na ni marafiki kutoka Nairobi, ningeomba pia nao waje, kwa sababu wanasema wanaweza anza safari mapema, pia nao waweze kuja. Sheba, kuja introduce that team, kwa sababu wameomba na wakiomba tunawakubalia. Mkuje wote kwa sababu ya picha, na kwa muda mfupi tu watakuwa wamemaliza. So wakuje. Sasa hizo wanakuja, ningeomba sisters zake na marehemu wawe tayari. Dada zake na marehemu wawe tayari. Dada zake na marehemu wawe tayari. Wasonge mbele. Naweza songa mbele kidogo. Wale wageni wote waombolezaji wote na wasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo? Hamjambo? Nilisikia mama alikuwa mcheshi na mwenye furaha. Tafadhali mnipe salama za Mama Joyce. Asanteni sana. Mbele yenu ni colleagues wa Betsheba. Tunafanya kazi naye kule National Cancer Institute of Kenya. Kama sijanena, ningemkaribisha mwenzangu mmoja akuja some message kutoka kwa CEO wetu Dr. Elias Meli. Asante. God is good all the time. My name is Ruth Graham. I'm going to read a message from our CEO, Dr. Elias Meli. He wrote, "On behalf of the entire National Cancer Institute of Kenya family, I wish to extend our deepest condolences to Betsheba and their loved ones during this time of sorrow. We are gathered here not only to mourn the passing of a beloved mother, but to honor a life that left an undeniable impact on those who knew her. A mother's love, wisdom, and strength are irreplaceable, and through her physical presence, though a physical presence may no longer be with us, the value she instilled, the love she gave, and the memories she created will continue to live on in the hearts of her family and friends. Sheba, please know that your work family stands beside you. We may not be able to take away your pain, but we hope our presence, prayers, and support can offer some comfort. In this difficult moment, it is important to remember that you are not alone. As National Cancer Institute of Kenya, we share in grief and send you and your family strength, peace, and love. May your loving mom's soul rest in eternal peace. Thank you very much. Amen. Asante. Kila mmoja wao atasema tu jina na neno moja kwa ufupi. Habari zetu mama kule kazini. Kila mtu anajua Sheba alimpenda mama yake sana. Na kuna wakati hata Sheba angeniambia mama yake ananiombea mimi. Kwa maana kuna mambo tunashare na Sheba. Na sikukutana na yeye I think physically, but hakuna sika wiki ingeisha kama hatujaongea mama. Na ningependa kusema hii, I think it was 2 months ago so. Na Sheba, I think mama ametuacha, lakini ndani ya roho yako jua kwamba penye ameenda, she's very proud of you. And ni kama huu mwaka Mungu alikuwa na prepare Sheba, because she did a number of things to mom not knowing she was going. I remember it was 2 months or so ago. Siku moja Sheba akakuja. Kila kitu akitaka kufanya nyumbani anakuja ananielezea. Na I think alikuwa na graduate. Na akakuja akaniuliza, nataka kufanyia mamangu, I think na auntie yake sherehe. Kuwashukuru tu, ilikuwa sijui ni birthday ya mama ama nini. Akaniambia na nataka kumsurprise.
lakini sijui surprise itaingia aje. So akaniambia nimpe mawaidha. Nikamuuliza, graduation si yuko upande huu na sasa mtaendaje juu nataka surprise ikue na mnaishi upande wa Syokimau, unataka kupeleka sherehe wapi? Akanielezea mahali fulani, nikamwambia hapana, huko surprise haitaingia. Nikamwambia mpeleke Freddy's Ranch. Mshaisikia juu ya Freddy's Ranch? Tumesikia leo. Sheba akaorganize huko kila kitu. Huko ana graduate, mama anafikiri wako graduation, lakini amepanga sherehe huko. Na hiyo sherehe ili succeed. Akanipigia simu akaniambia kweli mpango wetu umeingia, na mkiangalia katika ile mtaona mahali mama ameshika bouquet ya pesa. Unaona vile unaletewa ya maua, lakini Sheba alitengenezea mama ya pesa. Na akasema this is what I wanted for my mama, and she was so happy. Na nilifurahi towards that your success kwa kupeana mawaidha. Kwa hivyo Sheba, mama has gone but she's very rest her soul in peace. Na kwa familia poleni sana. Thank you. Bwana asifiwe. Nawaambianga mtafute marafiki wa maana na muziki. Uliza jirani yako workmate wake ni kina nani? Workmate wako ni kina nani? Najua wengine workmate wao ni wachawi. Sasa siku hiyo sijui mtasimama aje. Lakini nashukuru sana. Unasikia kizungu nyororo? Hiyo sehemu wamesema mnaijua? Si umesikia leo? Shukuru Mungu. Asante sana. Wakati huu nakaribishe dada zake na ndugu zake na marehemu. Sisters and the brothers to the family. Nairobi team. Sorry, ma'am, kidogo tu. Nairobi team kwa muda mfupi. Nairobi team. Wako karibu. Wakuje studio walete Nairobi team. Studio. Nairobi team kwa muda mfupi, mtueleze kwa muda mfupi kwa sababu masaa imefika, na natumai muda mfupi father atakuwa anakuja na tutakuwa tunakatisha mazungumzo. So, wacha tu. Weka ya next. I want to take a few minutes to recognize the organizing committee ya hii matanga yenye tuko nayo ya Data Joyce. Sijui kama a committee which has done everything you are seeing for the success. Kuwashukuru sana kwa what you have done, the contribution done through the WhatsApp, the friends wenye wamekuwa this program imeenda vile group ni kubwa, sijui wangesema majina yao, at least tutakuwa na mmoja ama wawili wataongea. Hello. Habari zenu? Nzuri. Mimi naitwa wale walikuwa kwa mpango kutoka Nairobi. Asanteni sana. Habari zenu? Mimi ni mmoja wa wale wa committee wa Nairobi. Pia nilikuwa kwa committee ya Nairobi. Bwana asifiwe. Joyce alikuwa anaishi na sisi hizo siku zote mpaka vile imefika. Habari zenu? Jina langu ni Gichana Bosire. Joyce ni cousin yangu, one of the community members. Asanteni. Habari zenu nyote? Kwa majina ni Isaac Ogara. Joyce ni cousin yangu. I was one of the committees, not from Mjambo. Hatujambo. Kwa majina naitwa Rose Paul, ama miaka 4 ama miaka 5 tumeishi naye vizuri, na nilikuwa committee member wa kutoka Nairobi. Naombea roho yake aweze kulala. Sina mengi ya kusema kwa sababu nimepoteza big time.
ni yangu, she is more than like a cousin. Naweza sema ni kama dada yangu kabisa. Nitammiss na nitammiss kabisa. Kwa familia, watoto wa Joyce, my nieces and nephews, poleni. Na hata baba yenu nawapa pole zangu, na najua mtasimama and God will see you through. Kwa wakubwa shikamo, kwa wenzangu hamjambo, na kwa Wakristo Bwana Yesu asifiwe, na wote hata wasiomjua Mungu Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Aska Andrew. Joyce ni zaidi ya dada, ni zaidi ya mpendwa, kwa sababu tumekaa naye muda mrefu na tumekuwa naye kama dada. Hata wiki 2 zilizopita tulikuwa tumempoteza mtoto wetu. Joyce alikuwa mmoja wao wa kuchangia katika harambee ambao tulikuwa nayo. Mtoto aliaga akiwa pale Germany na tukaweza kumzika pale kwa sababu hatukuweza kumrudisha huko Kenya. Kwa hivyo nimekuja hapa sio tu ati ni dada, lakini ni zaidi ya dada, na zaidi ya yote nawaombea watoto wake. Mungu awape neema ya kipekee. Bathsheba, Lilian, Toto, Oyaro, Babu, tukwenda kuita Babu, Stacy, mwingine ni Feni nafikiri. Mungu awatie nguvu na awafariji faraja ya kipekee. Mzee Saitoti pia Mungu akufariji, na uwe baba na mama wa hawa watoto ambao wamebaki. Usiwaache wakose upendo wa mama, kwa sababu mama ni kila kitu. Nina monto no bwenge nchokare moyo, mchungaji Eric anatuimbia, na mmoja kutoka Tanzania akasema kwamba mama ni mama, hata umzidi elimu, hata umzidi kimo, mama ni mama. Hamna mtu wa kupenda zaidi ya mamako. Kwa hivyo baba Saitoti, watoto hawa uwape upendo na usiwaache wakose upendo wa mama, kwa sababu wewe utasimama kama baba na kama mama. Acha Mungu awabariki komiti ya Nairobi na wote ambao mfanya mchango huu, na sherehe ya dada yangu ikafanikiwa. Mungu awabariki, na kila hela uliotoa Mungu aiongeze maradufu, kwa sababu Mungu anapeana kwa wale ambao wanatoa katika nyumba ya kilio kuliko nyumba ya sherehe. Wacha Mungu wetu awabariki na mzidi kuwaombea watoto wa dadangu. The Lord is good. Jina nimwambia ni Aska Andrew ama pastor. The Lord is good. All the time. And all the time. God is good. My name is Leah. Joyce ni cousin yangu. Nikimwona huko. Asante sana, pole sana. God is good all the time. Yeah, I'm Steve Obosi, a committee member from Nairobi. Asante. My name is Sylvia Kwamboka. Joyce is my aunt. Thank you. Habari zenu? Nzuri. Jina langu ni Melody Kerubo, mmoja wa committee members. Asante. Meme i Jabali Mata Bozili. Na wasalimu nyote, hamjambo. Hatujambo. Hamjambo tena. Hatujambo. Kwa majina naitwa Naomi Nyaboke Bosire, one of the committee members. Thank you. Habari yenu yote? Nzuri. Kwa majina ni Annette Kwamboka, Joyce ni aunti yangu. Asante. Na wasalimu wote hamjambo. Kwa majina naitwa Lista Paul, Joyce ni cousin yangu. Kidogo tu niseme ya kwamba watoto wa Joyce amelala, lakini baba yenu amebaki. Mtaendelea kumsikiza hata kama mama ametoka, bali mzee ameheshimika, kuna baraka. Muendelee pia kumheshimu, mumkumbuke, mseme sasa mama ametoka, hatutarudi nyumbani wala hatujafanya chochote. Hivyo ndio baraka za Mungu zitawafuata, na Mungu mwenyewe atawaongoza na atawalinda. Mbarikiwe. Asante. Utaturuhusu kidogo. Actually this organizing committee, it did a lot of work which you are seeing here, all the preparations, so that's why we have taken a bit of time, lakini mtaturuhusu. Mimi ndio nilikuwa chairman wao, na
treasurer hakuweza kufika, is in another engagement in Mombasa, so hakuweza kukuja. So tunamuombea na hiyo nafasi angefika, lakini haikuwezekana. So this is the team. What you are seeing, I want to thank the team for the wonderful work they did kwa mtandao, kwa in organizing everything mpaka hii event mwili ilitoka Kisii mpaka this place, what you are seeing here. So I want to thank you very much, but before I finalize, tulikuwa tunasaidiana na secretary wanaitwa Sagana. I want to give him just 1 or 2 minutes atumalizie so that we can sit down. Thank you. Biamono chairman soko nyoli baga abasani ba Mama Joyce, more particularly my sisters and my brothers here. I just want to tell you, pole sana. Pole sana, you have lost. All of us, we have lost a great mom who was really taking care of all of us. To my sisters, my brothers, led by my brother Oyaro, I want you to be strong. Be strong for this family. And with your help, you have a strong dad here. A very good man. I just want to say, Dad, take care of these children. Bless them. Let them have your blessings. Whatever they are doing, let them receive their blessings. Because I believe that our parents are small gods. If this small God will not bless their children, then there will be serious, serious problems. So my sisters and my brothers, I just want to ask you to be very close to Dad. Dad has a lot of wisdom. He will step in as a parent to take the space of your mother, to guide you in this journey. It is a very, very difficult journey that today you are not going to see your mother. But I just want you to be strong the way I'm strong today. I lost all my parents, but as you can see me, I'm a strong man. Amen. To the community of Hispania, pole sana for the loss. Lastly, etimu yeye ekobaredi n'aba mame yakorire gasingia chairman mbia mono sana no mutresha roitote yoga iga okoro kwa John Kamanda wakorire gasingia na anaye gusaba the master of ceremony ase family yeye ntubwato umwana ogustesi stesi ngayale stesi nara Stacy popote alipo, omwana stesi nale skuru omwana oyo konye mamu mwabo kumo support na tatu mwamu na barega entagete master of ceremony ekero tokora this event totuara a very special giving towards ya mangana yo mwana odi college university omwana oyo stesi kuja. This is a very unique sister of mine. Pardon naendelea masomo. I was asking the master of ceremony. And even when the father comes here, who is going to lead us in the church, to have a special time that we can have a special fundraising for this young girl so that he can proceed on with our studies. Amen. We as Nairobi team, we are trying to our best to make sure that we help this young girl to continue with her studies. So together, and once we put our efforts together, I know she will succeed, and I wish you well. And be strong, and God will not leave you alone. We love you so much, and we wish you all the best, all the success, and with all your blessings from the family, from your dad, God will bless you
and you be engineer, a true engineer. God bless you. Sayamake, digangina nie, digage diga somo nenone, ntebenga somo sankereka nabasani ba choice ba chirega, esobali ye mama chire, ne sabali ya mwanya bantu, inga twensi no turagende litukerimo twebange biya. Na ande nje sakana antrenega, ekeromo ngina atualte problem ye. I'm the only one. A family ya trust think again dangatena postmortem kerego korua to kaigwa akiria report. Yasae abe komo yoye asaga ya na bana ba choice mutigare asamoko yomone musiniwe sana. Amen. We are no master of ceremony. I think we are through. Thank you so much for at least gotolemereria pakatua kolire our introductions. Aserieta Enoch Ogara, Joyce, she's my first cousin. Biamono aboto wisarans. Asante sana. Wapigie makofi mazuri kwa komiti hiyo, umefanya kazi nzuri na tunashukuru. So ile komiti ya nyumbani msijisikie sana eti mmeachwa, time yenu iko, si ndio? Mgeni njoo mwenyeji afanye nini? Apone. Wakati huu ningeomba dada zake na marehemu na ndugu zake na marehemu waje kwa wepesi kwa sababu ya muda. Dada zake na ndugu zake marehemu. Studio walete dada zake na ndugu zake marehemu. Aya, waombolezaji wote tunaambiwa kwamba program ni nyingi, lakini kwa katika hizi program kuna sehemu unaweza scan kwa simu yako hapa nyuma. Ukiscan utapata soft copy. So ukiwa na simu, kuna smartphone, unaweza scan na utapata program ina soft copy way. So ule ambaye uko na simu ambayo inaweza scan, unaweza patiana hii hard copy kwa ule ambaye ako na ile simu ya pesa nyingi. Asante sana. Sisters, tutachukua kwa muda mfupi ili tuendelee na program. Ukatuomba Yesu, tupendane sisi sote. United we stand, divided we fall. Tuwe na umoja sisi sote. Siku ya Bwana yaja, upesi kama mwivi. Kuvuma na kuvumbua ghafla. Thank you so much. Thank you so much. Wacha nichukue nafasi hii kuwashukuru nyinyi wote from Entanda, Monyerero, Hispania, from Nairobi. Thank you so much. Sisi hatuna maneno mengi. Sisi ni wafupi. Kitu nitaweza ongea ni kitu moja tu. Sisi wote ni wasafiri. Sistangu stage yake amefika. Sisi wenyewe yetu iko wapi? Saitot, shikilia watoto wako. Mama yao hayupo. Ukijua mama kama hayuko, kwa kweli hiyo ujue hivyo. Please take care of this your child, wasongeze mbele. Amen. Mungu awabariki. Amen. Sasa huyu nimeshika mkono ni dada yangu, tena ndio mama yangu. Anaitwa Esther Mangoni. Hapa ni kwake. Ataongea. Huyu pia ni dada yetu. Anaitwa Beatrice, ndio ndugu yake huyu. Mtajua hapo mbele. Ni Eunice. Anafuata marehemu. Amen. Huyu pia ni Meren, anafuata Eunice. Amen. Pia huyu ni mke wangu, anaitwa Roda. Amen. Rastibon ndio huyu, Dorin. Tuko na yeye hapa. Amina. Sasa huyu ndio ndugu mkubwa, my first cousin. Ataongea ndio apeane dada yeye aongee jambo moja. Asanteni. Asante sana. Asante, watu Mungu akubariki. Hii sasa
pole sen. Nyabuke pole. Watoto wetu pole. Sasa sema mambo ni pole tu. Na huyu Joyce alikuwa kazi ni mzuri sana. Alikuwa anatongeleza mambo mengi. Lakini sasa Mungu amemchukua. Hawezi kufanya kitu chochote. Sasa tuombee watoto wake na papa yake achunge watoto wake vizuri. Asiwache watoto wake. Asante. Asante sana. Thank you so much. Kuna mmoja sijaona hapa. Wapi Margaret? Anakuja. Thank you so much. Ngoja dada ongee mara moja. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Tumsifu tena. Naongea kwa sababu nampenda dada. Sababu ni mtu alikuwa salamu yake ni tumsifu Yesu Kristo. Analiweka kwa njia lingine. Ukiona analia dada yangu ni mtu wa bidii. Nalia kwa sababu ni mtu anajitafutia. Sitaki kuongea mengi. Nakumbuka analia kwa sababu dakika ya mwisho tulikuwa naye. Nalia kwa sababu niliona alikuwa na jambo. Lakini lichamba hakufika kuniambia. Alisunguka sana. Nilipotoka nikafika nyumbani sio kawaida yangu. Nikapiga mara 3. Hakupokea simu. Asubuhi ndio mtu wa kwanza kumpigia, hakupokea simu. Saa 6 nikapigia sister yangu Meren, lakini akaniambia nimewaacha wanatoka nyuma. Nataka kusema nini? Amekufa. Lakini hakuwa mgonjwa, ila alikuwa na maumivu. Siwezi sema. Nikisema ndalia. Sasa asifiwe tena. Naitwa Doreen Maria. Omokogoti, but at the same time nilikuwa mtoto wake. So Joyce, venye anaitwa Joyce, alikuwa joy, ever smiling, na hata kama alikuwa amekwazika ndani yake hangekuonyesha. Alitupenda sisi wote na tulimpenda pia. So good friend. She was a good friend, by the way. So nakumbuka siku ya mwisho akaniambia anakuja Nairobi kunitafuta. So thank you. She's gone. Thank you so much. Meren. Tumsifu Yesu Kristo. Much. Joy amekuwa mamangu kwa muda mrefu. Wakati mama aliaga tulikuwa tunalewa na Thank you so much. Thank you. Acha tuongee. Nataka kuongea. So amekuwa karibu nami napopata shida. Naongea na huyu dada mkubwa. Yeye ni wa kwanza. Dada, umemkaje? Tatizo gani? Yeye ni wa kwanza kuja kwangu kuniona. Nikiwa na shughuli kule shuleni, mtoto anakosoma ni mbali. Namwambia dadangu, huku kutumia nauri ni mbali kidogo. Dadangu, sikimbi unione mtoto. Niambia, haya dada Magi, wacha niende. Kwa hivyo nimepoteza mama. The same dadangu ambaye amekuwa mlezi mwema kwangu, alivyonilea bado kazi yake naishikilia. Ndio tukiwa na sherehe yote utasikia wakisema Magina Joy, kimbieni mfanye kazi. Bali na wauliza kwani nyamoni msisi ni wadogo jameni, lakini inabidi tufanye na dadangu kazi. Kwa hivyo nimepoteza mmoja wa yule ambaye ananisaidia kazi. Amen. Na kila jambo. Kwa majina anaitwa Margaret. Mimi ndiye nayefuata huyu kaka. Asante. Asante sana. Nafikiri
tumemaliza. Kitu nataka kusema, huyu ndiye anamfuata mara ya pili nafikiri. Nataka kusema wacha aongee, ndio maana tumemweka pending. Wakati ananisunguka ndio niliambia nenda muongee na dada, anataka nini, wacha aongee. God is good. All the time. All the time. God is good. My name is Meren Joy. Mimi Joy ni rafiki yangu, ni dada yangu, ni mama yangu, ni rafiki wangu wa karibu. Ukitaka kumtafuta Joy, hata my cousins wako hapa wanasema ulisa Meren ndiye atajua Joy ako wapi. Leo hii nataka kuongea ile maneno tuliongea na Joyce mara ya mwisho. Tulianza safari from Nairobi to Kisumu, tukiura pamoja, tukacheka pamoja, tukafika nyumbani, tukarara pamoja, tukamaliza mashishi, nikamsindikiza akisalimiana majirani wengi sana. Haya ndio maneno aliyoniambia ya mwisho. Meren, mtu akikukosea msamee, usiweke kwa roho. Na hii kanisa imechengwa vizuri sana. Hiyo kanisa na shiriki nyumbani ni Entanda PH. Nikamwambia dada, hapa ndio mimi natoa fungo langu la 10. Na kuomba badala mtu anatumia pesa mambo ingine, pombe nini, eli utoe fungo la 10 ichenge kanisa ya Mungu. Hata mimi naomba kanisa yetu ya Nyamaharaga Catholic, kama fata ako hapa, hiyo ndio maneno aliniambia. Naomba Father Charles, jina ingine ni ya Kicharuo nimesahau, achenge kanisa ya Nyamaharaga ikue ghorofa kama yetu ya Entanda. Kwa hivyo I'm talking. Kwa hivyo fata na kuomba ile maneno Joyce aliomba, I'm okay, I can talk. Ile maneno Joyce aliomba, washiriki wa Nyamaharaga Catholic Church, mufanye hiyo nyumba ya Mungu ing'are vile dadangu aliongea maneno ya mwisho. Ya tatu akaniambia, yule mtu anakusaidia usiwahi msahau. Kama mtu yoyote kwa hapa, kama umesaidiwa na ndugu yako au nani, toa shukurani na ukumbuke amekusaidia. Hayo ndio maneno dadangu aliniambia ya mwisho. Akaniambia wacha niende nipange nguo zangu, kesho tukutane, tusafiri turudi Nairobi. Sasa Joy, hayo ndio maneno aliniambia naongea. Ya mwisho, dadangu nilimpenda sana. Amerada akiwa na uchungu mwilini. Alisaliwa akiwa mrembo sana. Alisaliwa akiwa ana madoadoa yoyote. Dadangu amekufa akiwa na madoadoa kwa mwili. Amerada akiwa na uchungu mwilini mwake. Na ya mwisho akasema, dada, nimeumia sana, lakini nikipumzika nilale salama. Ya mwisho, vita haichengi, vita inaangusha kila kitu. Mama na papa mpendane, mshikane, familia yenu isimame. Dada amelala akiwa na maumivu mwilini. Marafiki wa Joy mmekuja, mrudi salama, tumemaliza hivyo. Asante sana. Asante. Kitu moja mimi namaliza. Mungu awatangulie wote, mkienda Mungu awatangulie wote. Asante. Asante sana, poreni sana familia, lakini licha ya yote bado safari ya maisha inaendelea. Bwana asifiwe. Cha msingi nimeshika hapo ni ya kwamba mtu akikosea unamsamea, si ndio? Sasa ambia jirani yako nimekusamea bure. Hata ambao umekwazika kwa sababu watu wameongea, nimekusamea bure. Sawa sawa? Wakati naomba niite my niece and nephews wakuje mbio mbio kwa sababu tu ya picha, no talking. Just one will represent. Huyo mkubwa kwa hiyo familia ataongea. Niece and nephews wote wakuje. Hawapo?
niece wote and nephews wakuje tumalize hiyo program haraka sababu ya muda. Wanaitwa abachokoro, basi kujeni. Wakuje wote. Watu wamesoma, niece and nephews kujeni. Ni cousins. Cousins wakina Oyaro. Tumeona wanaelewa. Kujeni. Studio walete. Tukuje na yule mkubwa kabisa ndo ataongea kwa niaba yenu. Tukuje mbio. Poleni sana, najua ni ngumu lakini kujeni tu. These are niece and nephews. Naomba msonge mbele kidogo, songe mbele kidogo. Asante. Bas. Kama wamekuja wote, nitaomba yule ambaye anajua familia nzima akisema watoto wa fulani mikono juu, and then watoto wa fulani mikono juu mpaka tunamaliza. Bas, kama yupo mwenye anajua familia mzima, nitaomba watu wawili. Okay. Good. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Nashukuru kwa kuja kuomboleza na sisi. Kwa majina naitwa Judith na mimi ni msichana wa pili. So nitakaribisha familia kubwa ambayo ni familia ya Esther Getionko. Wainue mikono. Esther. Asante sana, wameonekana. So kuna familia ya Nora. Asante sana. Familia ya Yunia. Asante. Familia ya Magi. Familia ya Uncle Boy. Familia ya Maria. Familia ya Auntie Melen. Na tuko na cousin wenye ni cousin wa Auntie Joyce. Tuko na familia ya Edward. Ingine? Familia ya Nyaboke. Familia ya Charles. Na tuko na familia uko kwa pande ya baba, in-law Auntie Joyce. Tuko kutoka kwa Marani. Asanteni. Thank you, my cousin. You saw introduction here on behalf of the cousin John Shirega that the quality of Minto Peter Akwan one word. Thank you, everyone. My words are very few to my cousins who have lost the aunt. We are deeply indebted to this debt, but God will take control of everything. Na Mungu atawabariki. Asante. Thank you, Ton Tikaras. Asante sana, tunashukuru kwa hilo. Basi tunaenda vizuri, tuko karibu na kumalizia. Wakati ninaomba watoto sasa wa marehemu wote waweze kuja. Watoto wote wa marehemu nao waweze kuja. Watoto wote wa marehemu, then nitawaambia kitu tutafanya. Wakuje tu wote. Watoto wote wa marehemu wakuje. Sioni Stacy. Tukuje wote. Asante sana.
Asante sana. Hii ndio familia ya marehemu, na kwa tunaomba wale marafiki wote wamekuja kwa sababu ya hii familia, wote wakuje sababu ya picha. Ni marafiki wa Stacy wakuje, marafiki wa Brian wakuje, marafiki wa Feni, marafiki wa Betsheba, marafiki wa Lilian, marafiki wa Violet na marafiki wa Uyaro. Simgoje nitawaambia. Ndio hiyo tu, relax. Nimeko mbele yenu. So marafiki wote ambao wamekuja kwa sababu ya Stacy wakuje. Stacy, songa hapa mbele. Marafiki wote wamekuja kwa sababu ya Stacy wakuje mahali hapa kwa sababu ya picha na kumbukumbu. Wamesoma na Stacy na ni marafiki zake, waweze kuja kwa sababu ya picha na kumbukumbu. Asante sana. Wakuje tu wote ambao wamesoma na wao, wametoka mbali. Stacy, msimame tu vizuri. Kameramani wakiwa sawa unasema wako sawa. Good. Ukishamaliza kupiga picha utaniambia, then tutapata mtu mmoja kwa kusema pole kwa sababu ya Stacy. Mko sawa? Asante sana. Mtu mmoja. Asante, kama umemaliza nipate mtu mmoja aongee kwa sababu ya just hata kama ni salamu, mtu mmoja. Good. Praise God. Kwa majina ni Grace Gati. Stacy ni rafiki yangu na ni my classmate, and that is why I'm here, and my condolences to the family. Thank you. Asante sana. Hao ndo marafiki. Makofi mazuri kwa sababu ya wao. Asante sana. Stacy, utabaki tu hapo, then utaweza nayo kusema jambo la mwisho kwa ufupi. Kama uko sawa? Good. Anarudi nyuma. Then tuomba Brian aweze kuja. Tunamuitanga Babu. Na watu wote ambao wamekuja kwa sababu ya Babu waweze kuja. Tafadhali kwa upesi. Kwa upesi, watu wote wamekuja kwa sababu ya Babu, marafiki zake, familia imekuja kwa sababu ya Babu. Kama wako karibu waweze kutokea kwa sababu ya picha. They are coming. Thank you. Asante sana. Tupate picha kisha tutapata mmoja aweze kuongea kwa sababu ya Babu. Natumai tumeongea. Tupate mtu mmoja. Daktari. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Assalamu alaikum. Aliyoko mkono wa kushoto niseme ni zaidi ya rafiki yangu, ni ndugu yangu. Kwa sababu kipindi nasoma nilikuwa nakaa kwao, tunakula kwao. Yaani kama vile mtu na mdogo wake. Aliyelala hapo ni mama yangu kipenzi. Naamini vita amevipiga, mwendo ameumaliza na imani ameilinda. Amen. Nilichojifunza kwake ni upendo. Tuishi kwa upendo. Mwisho wa siku tutayatimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Amina. Amina. Asante sana. So nitampa Babu naye kama na nafasi naye ataongea. Marafiki zake msiende. Sasa mnamwenda mnamwachaje? Karibu sana Babu. Just say one word. Na yote itakuwa sawa. Jitie nguvu ndugu yangu. Hata kusema bye iko sawa. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Aliyelala hapa, she's my joy. My pillar. And my everything.
Saa kwa wote waliokuja kutu encourage. Nawashukuru wote. Asante. Na Mungu awabariki. Asante sana. Asante sana. Next ni Feni. Karibu sana sister yangu. Wale wote ambao wamekuja, marafiki, familia kwa sababu ya Fen, nao pia wanaomba waje kwa sababu ya picha. Marafiki wote ambao wamekuja kwa sababu ya Fen ili waweze kupiga picha kwa sababu ya kumbukumbu. Wale wote ambao wamekuja kwa sababu ya Feni wakuje sababu ya picha. Wale wote wako mbali wamekuja kwa sababu ya Fen wakuje kwa sababu ya picha. Wako mbali wakuje. Wale wote wamekuja kwa sababu ya Feni wakuje kwa sababu ya picha. Good, naona wanakuja. Asante sana, asante sana. Tukuje kwa wepesi kwa sababu ya picha na tutakuwa tunashukuru. Asante sana, asante sana. Asante sana. Good, tupate picha. Cameraman ukimaliza unanyambia. Asante sana. Nipate mtu mmoja kwa niaba ya hiyo rafiki kwa sababu kwa dakika fupi tu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Jemima. Feni amekuwa rafiki yangu since childhood. Nampa pole kwa kupoteza mama. Ni uchungu sana. Asante sana. Feni, na msimame tu naye hapo na yaseme jambo la mwisho, jitie nguvu. Just one word. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. I'm Feni Nyambo. Aliyelala ni mamangu. Miss Tuga pengine kubwa sana. Amen. I remember the last word niliongea na mom. The day ndo nikaambiwa amekufa. Aliniambia ulikuwa na matanga wakaenda Kisii. Then no, tanseme. Nikaongea na mamangu nikaambia mamangu, mama nitakumiss mama, toka Kisii uende nyumbani. Mama kaniambia Feni, nikaambia wewe mama, natamani tu utoke Kisii, naona ukikaa Kisii utakufa. Kidogo naambiwa mama hayuko. Pole sana. I've never lack of anything. Miss Jai nunua anything. Mama ananitumia everything, chochote kenye nahitaji. Yani mamangu. Pole sana, asante sana, asante sana, asante sana. Najua ni kipindi kigumu lakini asante sana. Next tunaenda kwa sababu ya Betsheba. Betsheba, watu wote ambao wamekuja kwa sababu Betsheba, familia, workmates, schoolmates ambao wamekuja kwa sababu ya Betsheba, wakuje sababu ya picha. Yes. Relax. Asante sana. Yes, asanteni sana kwa sababu ya kuja na kusimama na familia hii na upendo ambao mmekuwa nao kwa sababu ya familia. So utasimama vizuri, then tupige picha. Tupate kupiga picha. Unaweza simama hata nyuma yake, au twende kwenda hapa mbele ama nyuma yake. Aya, good cameraman. Saizo mkijua tupate mmoja ambaye ataongea kwa sababu cameraman ukiwa nakinga cameraman. Just kwa muda mfupi tu. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Tomokomoni ni ndani kabisa mwisho wa estate. Kwa hivyo tunasema ni pole kubwa sana. Mungu wa amani apata kubariki. Nataka tuombe kwa sababu ya siku hii. Ya dada wetu Joyce, Bwana wa majeshi na watoto wake na familia ambao Baba uwasaidie, uwalinde na hata watakapotoka hapa kurudi makwao,
Jina lako mkutano huu Baba tunasema ni Amen. Bwana asifiwe tena. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya hii siku ambapo ameleta mama amelala salama. Ombea familia pamoja na wale watoto ambao najua tutakuja kusimama hapa na tumekuita usimame. Kuna mzee ambaye amebaki na yeye pia umutie nguvu. Kila meinuko yote ambayo itainukia kinyume na watoto wale ambao walikuwa naomba hapa, Mungu machozi wakati kama huu. Amen. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Asante sana. Ya muda tunasema ni asante. Thank you. Now we want to give Bathsheba. Thank you. I'm a replica of my mama. Mimi na mama hatuna tofauti. Sisi ni watu kubwa. Wakati mamangu alifariki kuja na Auntie Rose Gisiora, but nilirudi nika mama alikatalia kwao. So me so much. Maana mamangu ni kipenzi changu. Mamangu ni mwandani wangu. Na mamangu for all those years amjamuona boda niko na. So that will tell you something, the connection I have with my mama. The strongest in the family. Asanti wote ambao wamekuja kwa sababu yangu, my professional colleagues, my family, friends, wote nasema ni asante. Thank you. Asante sana, na tunasema kwa sababu Father ameshakuja, hao wengine ndugu wamebaki watatu wataongea ili waweze kuendelea ili tupate kupatia Father ili apate kuendelea. Naomba nipatie mtumishi huyu ili aweze Asante Bwana MC. Kufikia hapo tumetoka sehemu ya kwanza. Ningeomba tuheshimu kanisa kwanza. Kanisa ikianza ina sheria zake vile tangu mwanzo. Kanisa Katoliki ina mpangilio wake na tunaomba muheshimu. Number 1, kama uko na simu upunguze, usiweke kelele ikupigie, yani uanze kuongea misa ikiendelea, utoe kofia. Tukisimama usimame, tukikaa ukae. Kwa hivyo ninaomba nimuite mwenyekiti wa kanisa tuambie tunaanzia wapi. Kwa hivyo popote mahali madam upo na Asante sana mwenyekiti wa kamati. Familia Joyce alikuwa ni mtu wa furaha na tunapendeza itapenda hii tunapokumleta baba Karoko. Kwaya
dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni, aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia. Nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Tutajibu na kulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Tujibu. Toka vilini na kulilia, e Bwana, uisikie sauti yangu. Sikiliza sauti ya dua zangu na kulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Kama wewe ungehesabu maovu, kama usingerehemu, kati yetu sote nani angesimama? Na kulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Kwako msamaha ni mwingi na neema zote na fadhili. Kwako Bwana ukombozi wazidi. Na kulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Nawaomba munipu tupe nafasi tusali. Tuko pamoja. Pale nje mnaweza kupiga kelele, lakini kumwonyesha Mungu, tunataja jina lake, kumwonyesha Mungu madharau sio vyema. Sawa. Vijana, tuende tupige kelele kule nje, itafaa. Itafaa kupiga kelele kule nje. Tafadhalini kama umekuja kuzika huyu mama, wakina mama hamuna heshima. Sawa? Kama umekuja kuzika huyu mama, nyamaza tumalize haya. Si ni ukweli? Tuombe sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo aliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo uliyetayarisha makao mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie. Tuombe. Bwana, sikiliza sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Joyce. Tunakuomba pia watazame hawa watumishi wako wanaoomboleza. Wape nguvu ya kuvumilia msiba huu kwa imani. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Bebo, pombe njau. Kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Tumsifu Yesu Kristo na milele amina. Unajua siku moja tutakufa tu, lakini huwezi kutarajia kifo cha kama huyu mama. Nilikuwa ninatarajia huyu mama amelala, fika hapa kumwombea, hapa kumpa heshima zetu za mwisho. Na Mungu aliyemuumba ili kwa wema wake hamsamehe dhambi zake na mwishowe amkaribishe kule mbinguni. Hiyo ndio inafaa iwe lengo la kila mtu hapa. Pia tuwaombee wale ambao wamepoteza mama, wanakwaya ambao wamepoteza mmoja wao. Niliona mara ya kwanza kujua huyu mama amelala, Alex ukisema kwamba nani atafanya ile shangwe na vigelegele. Hakika mmepoteza, tumepoteza wote, tumepoteza. Tuombe Mungu ili apate kutufariji, tujute dhambi zetu, tupate kujiweka tayari kutoa sadaka takatifu. Na mungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutohimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana na kuomba Maria mwenye heri, bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, mniombeni kwa Bwana Mungu. Mungu Mwenyezi aturumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tunakuomba huyu mtumishi wako Joyce naye mzika leo, tukitekeleza wajibu wetu wa kibinadamu. Mjalie ashiriki heri ya milele pamoja na wateule wako, ili siku ya kufufuko afunguliwe mbingu za umauti, apate kufika mbele yako kwa njia ya Kristo Bwana wetu, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Twende
waimbaji wote, imbeni kwa furaha, tumwimbie leo, kazi yetu sisi na vijana wote, imbeni kwa furaha, zeni kwa shangwe, haleluya. Somo katika kitabu kwanza hadi wa pili, wa 9 hadi wa 10. Wakati mmoja mama wa Kiyahudi na wanawe 7 walishikwa. Mfalme alitoa amri wapigwe fimbo na mijeledi mpaka wale nyama ya nguruwe. Ndipo mmoja wa vijana hao akasema, hivi mnatazamia kupata nini kwa haya kuliko kuachana na mila na desturi za wazee wetu? Lakini huyu anatoa pumzi ya mwisho, alimzomea mfalme, zaje kutuua, lakini ulimwengu atatufufua kutoka wafu, tia uhai wa milele, kwa sababu tumezitii sheria zake. Baada ya huyo, askari wakaanza kujifurahisha. Aliamuriwa atoe ulimi nje, akautoa mara. Alafu akasiri, akisemwa kwa ushupavu, Mungu alinipa mikono hii, lakini sheria za Mungu zina maana zaidi kwangu kuliko mikono yangu, na ninajua Mungu atanirudishia mikono hii. Mfalme na wale waliokuwa pamoja naye walishangazwa na ushupavu huo wa kijana na jinsi alivyokuwa tayari kuteseka. Baada ya kuuawa, askari wakamtesa kijana wa aina hiyo hiyo, lakini maneno yake ya mwisho yalikuwa, ninako hautafufuliwa. La Mungu.
Ile kamba itamzuia itaharibisha ile kamba. Hiyo kamba ameweka hiyo ya kwa hiyo kamba. Mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kisha Masadukayo ambao husema kwamba wafu hawafufuki wakamjia Yesu wakasema, Mwalimu, Musa alituandikia kwamba kama ndugu ya mtu fulani akifa kumwacha mjana wake bila watoto, na lazima ndugu yake amchukue huyo mama mjane ili ampatie ndugu yake watoto. Sasa wakati moja kulikuwa na ndugu 7. Yule wa kwanza alioa na baadaye akafa bila kuacha mtoto. Yule ndugu wa pili akamuoa yule mjane, naye pia akafa. Na ndugu wa tatu vile vile. Mambo yakawa yale yale kwa wote 7. Wote walikufa bila kuacha watoto. Mwishowe akafa pia yule mwanamke. Je, siku wafu watakapofufuliwa, mama huyo atakuwa mke wa nani? Maana wote 7 walikuwa wamemuoa. Yesu akawaambia, watu wa nyakati hizi huoa na kuolewa, lakini wale ambao Mungu atawawezesha kushiriki ule wakati wa ufufuo hawataoa wala kuolewa. Ama hakika hawawezi wafu. Lakini kuna kufufuka kutoka wafu wale walio hai, maana kwake wote wanaishi. Injili ya Bwana. God is good.
And all the time. Wakati nilimaliza training yangu kwenye seminary, nilikuja nikiwa na motisha sana, na nilikuwa na moto ndani ya roho yangu. Na kwa sababu mapadre wa Katoliki wanachukua muda mrefu sana kuandaliwa kuwa mapadre, mara nyingi unapata kwamba we look down upon others who go 2 years. Ati yeye ni pastor, ndio. Ametrain miaka mingapi? Mwaka moja. Huyo hajui theolojia. Siku moja nikiwa padre mdogo, niliondoka Kehancha tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka wa 2004. Nikiwa ninatembea Kisumu, sikai kama Mjaluo. Mkiniangalia ninakaa kama Mjaluo, ingawa mimi ni Mjaluo, msikosee, mimi jina langu ni Odongo. Sikai kama Mjaluo. Siku ile vijana wakaninyanyua, wakanitoa kila kitu na wakanirusha kwenye maji taka. Wako mdogo, kwa nini unaruhusu hawa wanifanyie dhihaka? Nimewatendea ni wewe ni padre? Nikamwambia ndio. Wamekufanyia vibaya, lakini tutatembea, nitawaonyesha vyote. Lakini nisingetembea na number 1. Mavazi. Akanivika nini? Mavazi. Akanipa mpaka long trouser yake, shati. Hizo mavazi sijawahi kurusha, nimetunza kwa nyumbani. Mpaka viatu akanipa. Na akaniambia mimi ni mhubiri kwa kanisa fulani. Hapo ndio nilijua kwamba sio vyema kuangalia na kudharau wengine. Mungu yu mwema. Hivyo mara nyingi nikihubiri pahali ambapo kuna dhehebu tofauti tofauti, huwa ninaanza na hadithi hiyo. Na sio hadithi, ni kitu ambacho kilitendeka tarehe 7 mwezi wa 7 2004 saa 5:30 mchana. Tukiwa pamoja, inatupasa tusikilize neno lake nani? Mwenyezi. Haijalishi Magesa ni padri wa Katoliki na wewe ni wa Maranatha, haijalishi. Kwa sababu binguni hakutakuwa na Wakatoliki, binguni hakutakuwa na wa SD, lakini watoto wa Mungu watakutana wapi? Kama unajua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, ni vyema tutulie, tuzike mama vizuri na tumsindikishe, tumkabidhi malaika wampeleke wapi? Binguni. Na hatuwezi kukabidhi malaika ampeleke huyu mama binguni tusikiwa na kelele na kila kitu ambacho sio chema. Na ninashukuru Mungu tumetulia. Mungu awabariki, Mungu awalinde, Mungu awaongoze. God is good all the time. Tumefika hapa na kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatupasa tufanye kama waombolezaji. Jambo la kwanza, tunasikitika kwamba mwenzetu ameondoka. Na inatupasa tumuombee. Huyu alikuwa binadamu. Hakuna binadamu ambaye ni mkamilifu. Hakuna binadamu ambaye anastahili mbele zake nani? Mwenyezi Mungu. Ni neema tu. Ni neema tu. Uwe padri unalala kwa kanisa, ni neema tu. Uwe pasta umepakwa mafuta, ni neema tu. Mwambie mwenzako ni neema tu. Uwe askofu unatembea na bakora, ni neema tu. Uwe baba mtakatifu kama wewe ni Mkatoliki, ni neema tu. Hakuna mwenye anastahili. Huyu mama hastahili. Na wewe pia mwenye umekaa hapa haustahili hata kidogo. Hivyo tumekuja kumwombea huyu mama. Pahali ambapo alikuwa amekosea Mungu, pahali ambapo alikuwa amekosea binadamu mwenzake, tunaomba rehema ya Mungu ionekane. Tumsifu Yesu Kristo na milele amina. Hiyo ndio swala la kwanza tumekuja kufanya hapa. Jambo la kwanza tumekuja ni kumuombea huyu mama.
Ulikuwa umejua uchafu wake? Ndio, ulikuwa umejua. Achana nayo, omba. Ulikuwa umejua penye alikuwa anaficha kama binadamu? Maficho yako pia inajulikana, omba. Omba. Na sio wakati wa kusema kwamba ametoka na ataenda wapi. Penye anaenda Mungu ndiye anajua. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua saa zingine mnaweza kufika mbinguni na mnikute niko jehanamu, naomba Baba usinipeleke huko. Lakini kuna uwezekano. Kwa hivyo binadamu hajui penye mwenzake ataenda. Lakini kwa unyenyekevu tunaomba. Mungu, sikia sala zetu kwa ajili ya Mama Joyce. Alijaribu kufanya mapenzi yako. Kwenye kwaya alikuwa pale. Kwenye vikundi tofauti tofauti alikuwa pale. Tumuombe Mungu wa neema apate kumhurumia. Tumsifu Yesu Kristo. Na milele amina. Jambo la pili. Wakati ambapo mtu ameaga dunia, ingawa binadamu tunajua kwamba tutakufa, kuna huzuni. Na wanafamilia wamekaa hapa, wako na huzuni. Matamko yako, matamshi yako yanafaa yawe ya faraja. Yawe ya nini? Ya faraja. When somebody has died, when somebody has passed on, there are so many people who talk sometimes things I call, for lack of better word and with all humility, nonsense. Nimetusi mtu? Kama umetusiwa, pole. Pole kabisa. Kuna wengine ambao wakiona kuna changamoto katika familia, wanachangia, inakuwa changamoto kubwa. Badala ya kufariji, badala ya kuwasaidia wale ambao wamefiwa, wanawagonganisha. Sio wakati wa kufanya mambo kama hayo. Ni wakati wa kuomboleza, wakati wa kufariji wanafamilia. Na tunasema kama kanisa, tunasema kama wote, kwa niaba wote ambao wako hapa, kwamba mpokee pole zetu za dhati. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua sio kila mtu ameshika microphone. Father Donga ameshika nini? Microphone. Kwa niaba yenu mpokee pole. Na mjue kwamba kila mtu atatembea katika. Mara nyingi wanadamu hawapendi kuongea kuhusu kwenye matanga. Inatukumbusha kwamba kifo kipo. Tuko pamoja? Haya, nataka uangalie tafadhali usilaani mwenzako ili akufe mapema. Lakini haki ya Mungu, mtakufa. Sijui vitu vingi, lakini kuna kitu moja ninajua kwa hakika, utakufa. Tuko pamoja? Kwa hivyo binadamu mpaka awe na maandalizi katiruhusiwa na Mungu. God is good. Leo watu wamelegea kiimani. Watu wako ndani ya kanisa lakini hawajui hata maana ya kanisa. Padre ni padre, pastor ni pastor, lakini hajui maana ya huduma kwa kanisa. Unajua, some of us think that we need to drive big cars, we need to get sadaka from you. That is not the meaning of the church. The church is searching for your life. Kwenda kanisani kutafuta ukombozi wako. Na mara nyingi tunajigamba sisi mapasta. Unaona ile gari ninaendesha ni kubwa, Mungu amembariki. Baraka ni mwishowe, ndio tutajua kama umebarikiwa. Hawa wananyamaraga wamenizoea. Ninawaambia hivi, mimi ni takataka tu. Na niko na t-shirt imeandikwa hivyo, mimi ni takataka tu.
Nisipotakatifuzwa na Mungu ninabaki takataka. Tuko pamoja? Msipotakatifuzwa na Mungu mtabaki nini? Takataka. Lakini mnapata watu wanaringa. Basi uringe, usiende choo, tuone kama utaenda pale. Utaenda pale na maringo zako. Nimeongea vibaya, Mungu nisamee. Hakuna, ni ukweli nimesema, sivyo? Unaringa, unadhani kwamba unatembea juu ya hewa. Ya nini? Kumbuka utakufa. Na uandae. Na ufanye nini? Na uandae. Chukua msimamo wa kiimani. Chukua msimamo ya kumfuata Yesu. Enjoy everything in this world. Lakini ujue kwamba haya ya dunia yanaisha. Haya ya dunia yanafanya nini? Yanaisha. Yanaisha. Na wanamwambia Yesu kwa njia ya kumtega, wanamwambia Yesu, hebu tufafanulie ni nini kinatendeka hapa. Musa alituamuru kwamba ndugu yako akioa akose kupata watoto na ameaga dunia, chukua bibi ya ndugu yako, umuoe na umzalie nini? Umzalie. Sio kwamba watoto ni wako. Hata Ujaluoni ukienda kwa bibi ya yule ambaye amekufa, watoto sio wako, tafuta wako wako. Huyu ni mwenye alikuwa amekufa. Hiyo oboene. Nadhani hata hapa. Hapana. Damu ni yako, lakini watoto ni wa marehemu. Ongeza Tumsifu Yesu Kristo. Na imeandikwa kwenye Biblia, hivyo tumesoma tu sasa, kwamba ni watoto wa yule marehemu. Lakini wanaendelea kwamba kulikuwa na vijana 7 ambaye walioa mwanamke mmoja, wote wakafa wasiache mtoto. Na wakati wakihama, huyu mama atakuwa mke wa nani? I wish there was a lawyer there. Ni wa kwanza, hata wao wametaamka kwamba wamsalie watoto. Na wanamwambia Yesu atakuwa mke wa nani? Wanajaribu kunasa Yesu. Yesu anaangalia, anasema na hawa abachuru. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati ambapo tunahubiri mara nyingi ili tuwa encourage, mara nyingi tunasema kwamba ukitoa sadaka utapewa nyingi mpaka maisha ya siku za uzoni. I will tell you for free, because I don't fear speaking the truth. If you think in heaven you'll drive any car, forget about it. Kama unadhani kwamba hapa utatoa tu sadaka mbinguni ndio utaendesha gari, hakuna gari mbinguni. Ama kuna gari? Kama utaki kula ile samaki unapenda kwa sababu wewe ni Mjaluo kama father, unasema kwamba mbinguni nitakula samaki, kuna haja ya kula mbinguni? Mili zetu zitakuwa mili mitukufu. Mili nini? Mitukufu. Kuna wengine ambao wanadhani kwamba mbinguni watapewa wanawali wengi. Kama utaki kuoa mwanamwali leo, achana nayo kama Magesa. Tumsifu Yesu Kristo. Enjoy your life now. At the end of it, it will be just praising God. Alex, ukipata kinanda pale, cheza kinanda, nitacheza. That is what we are going to do there. Ukisikia mhubiri anakudanganya kwamba utapewa mara nyingi, nyumba sijui nini mbinguni, hiyo ni lugha ya taswira katika Biblia takatifu, kwamba ameenda kutuandalia nyumba. Kuna mvua huko, wenye wametembea na ndege, mvua inatoka wapi? Unajua siku moja nilikuwa kule juu na mtu ananiambia ni kama kunanyesha, na atunyeshewi, tuko juu ya mvua. Mvua iko hapa tu. Tumsifu Yesu Kristo na milele amina. Hebu mwambie mwenzako enjoy. Again, enjoy. Because at the end of it, you'll only praise the Lord. Enjoy.
Enjoy your work. Furahia mapato yako. Furahia kila kitu ambacho unafanya, lakini kuna hukumu. Kwa hivyo wakati ambapo unafurahia, furahia yule ambaye mwishowe utamkuta kama hakimu. Kama nani? Hakimu. Leo anakurehemu, leo anakuhurumia, lakini kesho mtakutana na yeye kama nani? Kama hakimu. Prepare your life. Prepare your life. Tumsifu Yesu Kristo. Na mara nyingi unajua kwa maana vitu vya ulimwengu vinakuwa rahisi siku hizi. Watu wanadhani this is the only life. No. No. I say no, and I remind you, please prepare for your last moment. Tumsifu Yesu Kristo. Siku moja kuna half brother alikuwa anaitwa Tabu. Sijui kwa nini mama yake alimuita Tabu. Tabu alikuwa a funny boy, not very social. Lakini siku ile alikufa. Asubuhi nimeondoka, ninaenda kuchunga ng'ombe. Nilikuwa nimemaliza seminary, ninangojea tu padirisho. Na akaniita, Charlie, bebe tuende. Alikuwa mdogo, nikambeba. Na mara ya kwanza nikasema ni kuna ndugu yangu ambaye ananipenda. Tukaenda chunga ng'ombe kabisa. Nimemwambia tuende lunch, akaniambia hapana, tukae tu, tutaenda jioni. Mtoto mdogo. Nikaenda naye jioni. Nikamwambia mama yake tulienda na Tabu kuchunga ng'ombe. Na akaniambia siku ya kwanza huyu mtoto ametembea na wewe. Nikamwambia ndio, ni ndugu yangu. Usiku amemwambia mama yake akuli bila Charles. Kwa hivyo tukapakuliwa chakula, tukakula. Nikaenda kulala. Saa 6 mama yake akaniambia ndugu yako anatuacha. Na nikakimbia kuenda kuona yule kijana. Na akanishika mkono akaniambia, Charlie, asante. Na Tabu akafa. Ili nichukua muda kubali kwamba huyo amekufa. Ninamaliza nikisema hivi, mama ameondoka. Msichukue muda mrefu kukubali kwamba amefanya nini? Ameondoka. Wakati ambapo unamshikilia, unamfanya asiwe na nafasi ya kupaa na kuenda na kusalimia yule ambaye amemuita. Don't mourn. Allow me to use bad word. Allow me. Say yes, Father. Don't mourn like stupid people. Don't mourn like people who are hopeless. Mourn like people who are hopeful. Are we together? Msidhani kwamba mmepoteza mama tu. Saitoti, usikubali, usiseme kwamba nimepoteza bibi. Mimi nimepoteza mtoto wangu. Na kila mtu amepoteza hapa. Tuko pamoja. Tumuombee Mungu wa baraka, Mungu wa upendo aweze kumpokea. Pali pema wapi? Sio peponi, mbinguni. Peponi ni ya shetani, watakuja hapa kutusumbua. Ashindwe katika jina la Yesu. Ashindwe. Aya, asante sana. Hanchere Mungu Tata. Wale ambao wangependa kutuongoza katika sala za waamini, jiongeni hapa mbele. Tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa kipaji cha mwanao mpendwa
Mama Joyce uliyemuita na akakaa pamoja nasi hapa na mwishowe ukamuita aje kwako mbinguni. Tunaomba huruma yako kwake kwa kosa yoyote ambaye alipata kufanya. Yesu, upende kumsamehe, ufariji familia yake, ili wanapokuwa wanapita katika hali hii ngumu, uwe karibu nao, wainue, wape upendo wako, na hata sisi utusaidie ili tuweze kuwa msaada kwa familia hii. Bwana, tunakuomba. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ni mchana mwema. Tunakushukuru kwa zawadi ya uhai. Tunakushukuru kwa sababu ya maisha ya mwenzetu George ambaye Bwana umemuita aje kwako. Tunakushukuru kwa wakati tulikaa na Joyce kama jumuiya na kama kanisa. Tunakuomba Yesu wa huruma, kwa huruma yako uweze kumrehemu yote aliyeenda kinyume na mapenzi yako. Tunakuomba uweze kumpokea katika makao yako ya mbinguni na umjalie zawadi ambao we mwenyewe ndio unaifahamu. Kumbuka yote ambao alitenda hapa duniani, na kwa udhaifu wa mwanadamu umsamehe makosa yake, umkaribishe kwenye kiti chako cha enzi. Bwana, twakuomba. Mungu Baba, Mungu Mwana Mtakatifu, Baba, tunakuja mbele zako mchana wa leo. Tunasema ni asante. Asante kwa wema wako na ulinzi wema, umetulinda. Tumefika katika siku ya leo ambayo ulituandalia. Yesu wa huruma, tumekuja kwa sababu ya kufariji familia ya Jojo. Yesu wa huruma, tunawakabidhi mikononi mwako. Wape neema ya kukubali kwamba mama yao amewaacha. Yesu, wakati ulikuwa na hawa wanafunzi wako, uliwaambia sitawaacha kama mayatima, nitawaachia Roho Mtakatifu ambayo utawaongoza. Yesu, na kuomba wajalie Roho Mtakatifu wakumbatie, washikilie, wapate kuamini ya kwamba wewe ndio muweza wa kila kitu. Yesu, ulisema yote yawezekana kwa watu walio na imani, lakini imani yetu haitoshi. Tunakuomba wajalie imani, waamini ya kwamba siku moja wakati barabanda italia tutakutana na Jojo. Wajalie neema ya kwako peke yake ndio kuko salama. Baba, tunakuomba kwa ajili ya wanakwaya, wabadri wetu, wa sister pia. Wanakwaya, tujipe moyo. Ngarao Joyce ameenda, nasi ni wakati wetu. Yeye amepiga vita vilivyo vizuri, mwendo imani ameilinda. Mungu na wafunge mkanda mumewe, watoto wake, mkenza, marafiki na majirani. Tumche Mungu, ndio hekima. Bwana, tuakuomba. Tutakuomba utusikie. Kwa ajili ya wasafiri wote, Baba Mungu Mwenyezi, tazama Baba, huu umati wote umekaa hapa. Mungu Baba, umekuja kuomboleza Joy. Baba, tunaomba, tunawaweka mikononi mwako. Baba, tazama wanapokaa hapa, wakae pamoja na wewe. Na Baba, pia tunaomba Baba, tunapoenda kutamisha hii misa Yesu wa huruma, tunaomba Baba ukapate kuonekania katika safari zao za kurudi manyumbani. Na pia Baba, tunakuomba katika hii familia Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunawaweka mikononi mwana wa Mungu. Upate kuwafunga mkanda wako, upate kuonekania katika shughuli tuliokusanyika mahali hapa. Mungu Baba,
Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, kwa zawadi hii ambayo tunakuomba ulinzi ndugu zetu dada mahali hapa. Tunakuomba Baba, uwarinde, uwabariki, uwafunike kwa damu yako ili waweze kusafiri salama. Tunasema ni asante kwa neema na baraka. E Bwana, twakuomba. Twakuomba utusikie. With thanksgiving, Father, we thank you for our mama. We thank you for taking her because you know she's in a better place. May her legacy of oneness, gratitude, unity be instilled in us. How we pray that you guide us. Guide us as her kids, starting from Lillian, Violet, Caleb, Sheba, Fanny, Brian, and Stacy, not forgetting our loved Papa. May you give us strength during this hard period, and may you help us live her legacy. Lord, hear us. Tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuketi. Mungu yu mwema na kila wakati. Je, wale wa Katoliki ambao watapokea, weka tu mkono juu hivi. Wale wa Katoliki ambao watapokea, sawa. Basi wakati huu ni sadaka ya misa, sadaka ya kufariji mtaelekezwa. Wakati huu ni sadaka ya misa, na basi St. Michael mtusaidie kwa jambo hilo. St. Michael, mahali mulipo, tupite. Kuna sadaka ya familia. Karibuni kwaya. Sasa juu imeenda huko. Tupige kitu.
Basi wanafamilia watatangulia wakiwa na matoleo. Muwafuate. Tutaanzia hapo nyuma, wanafamilia mkija altarini mkiwa na matoleo, na wale wengine muwafuate nyuma ambao mko na matoleo.
yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Tunakutolea dhabihu ya upatanisho, na kama alikuwa na madoa ya dhambi, Bwana awe nanyi. Inu tumeinua kwa Bwana. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta uokovu. Tukushukuru Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Liliangaza kwetu ili sisi tunaosikia kwamba lazima tutakufa, tufarijiwe kwa ahadi ya uzima wa milele. Maana uzima wa waamini wako, e Bwana, hauondolewi ila unageuzwa tu, na hao wanapata makao ya mbinguni yakiisha bomolewa makao ya hapa duniani. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki, na pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako, tukisema bila mwisho. Mame Hosana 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 juu mbinguni. Hosana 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 juu mbinguni. Hosana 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 juu mbinguni. Bwana kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba vitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akakibariki, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi.
Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kristu alikufa. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani. Likamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu Leo wa 14 na askofu wetu Mikaeli na waklero wote. Mkumbuke mtumishi wako Joyce uliyemuita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako. Huwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri mama wa Mungu na Mtakatifu Yusufu mume wake huyo bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kisawishi, lakini tuokoe maovuni. Amen. Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote. Tujalie kwa wema amani maishani mwetu. Kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waacheni, amani yangu na wapa, usitazame dhambi zetu ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe daima nanyi. Tutakiane amani. Amani bila korona. Amani bila korona. Tuko na sehemu takatifu, tuko na sehemu
sehemu takatifu sana kushinda hata sehemu zingine. Wale ambao mnaongea, naomba mnyamaze kidogo tu nimalize, na nitawatengenezea hata trophy ya kupiga kelele. Ndio maana Magigi hana watusi. Tunaomba mheshimu kanisa mahali wale mko kwa geti. Tunaomba hiyo heshima ya kanisa, mnaharibia kanisa heshima yake. Tunaomba vijana, nyie mmechimbukiza sana kwamba ni vijana Gen Z, and then you are behaving that way. It is not right. Please let us go out. If we tazameni, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walialikwa kwenye karamu yake. E Bwana, lakini sema neno tu na roho yangu mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele. Wakatoliki ambao wameandaa, tuje mbele hapa tupokee Ekaristi Takatifu.
wewe ndio kunaitwa kutoka. Mbona umetoka bwana? Sisi nimetoka kwa sababu ya sigara simu. Tumelala. Hebu mchana yote nilikuwa nyimbo za kwanza. Sala Mtakatifu Nyansi, roho ya Kristo nitakase, mwili wa Kristo, damu ya Kristo nifurahishe, maji ya ubavu wake Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanisidishie. Yesu mwema unisikilize, katika madonda yako nifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu nikinge, saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amin. Haya, wimbo wa shukrani, na ninaomba wanafamilia, wanakwaya, tuende pale tumwambie Joyce bye. Wimbo ile ya nzuri tamu. Yeah.
mbaya. Hii kanisa ya Nyamara nimenunua mtambo mpaka kiatu yangu inakaa kama mtambo. Unajua walisema wanakuja na kitu kiko 99.9. Walisema wao. Na tuliwaambia tuko na mitambo, akasema tuko na Yesu 99. Bwana maisha yangu na kukuona Bwana. Bwana maisha yangu yote nampa Bwana. Bwana maisha yangu yote nampa Bwana. Nilicho navyo vyote ni mali yako. Sasa huo wimbo umetoka tu wakati ambapo nimetoka uwanjani. Sirudi. Nao Nyamaraga. Yes. Mkiwa katika sherehe kama hizi na fadha hajafika, musikilize ground kama nani Gachagua ama nani. Kama mitambo sio sawa, mko na mitambo. Munaleta haraka. Tuko pamoja. Sasa mbona inafinyika? Sorry. And you have the most powerful. Mpaka ninataka kumwambia kina nani, akina Nyangi, mkikampeni hire from Nyamaraga. It is there. Yes. But we come and then we begin struggling with these things. Sauti ya Mageza ni kama ya chura. Sauti ya mitambo ni kama ya chura. Sasa tuko chura wangapi? Tuombe. Mungu Mwenyezi, tunakuomba umjalie mtumishi wako Joyce ambaye leo amefariki dunia hii, atakazwe na dhambi hii na kuondolewa dhambi zake, apate furaha ya milele ya ufufuko kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Hawabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kaeni na amani ya Kristo. Misa yetu imeisha. Mshukuru Mungu. Haya, wimbo wa mwisho. Baada ya wimbo wa mwisho tutakuwa na life history. Halafu nimeambiwa kuna watu wawili, sivyo? Wachache tu. Wachache ni wangapi? Mimi mwalimu wangu hakuniambia 1, 2 chache. Ni wangapi? Haya, wenye watakuja tufupishe kabisa. Tuko pamoja? Sawa. Tuende tukampumzishe mama pale pake. Haya, wimbo wa mwisho.
serve us that ice cold water from your enyongo. That memory has stuck with us to this day. Now, whenever we tunataka ile maji ya mama Toto or auntie, tutakumiss vibaya sana. But we know that where you are at peace. Rest well, our sweet Jojo. Tribute from family and friends. Tribute. You are always there when things went wrong. You gave us strength, you made us strong, you help us smile through pain and fear. Now we cry because you are not here. The world feels quiet without your song. You are a friend to many hearts, the one who held us when we fell apart. You gave us your time, your love, your care, and now we look, but you are not there. You made things better just by being near. Your family cries, your friends are sad. We miss the love and joy you had. You listened close, you whispered, you wiped our tears. You stayed beside us through the years, and now you're gone, and it hurts so bad. We talk about you every day. We miss your love, your gentle way. You gave so much, asked so little. Now every smile feels a bit brittle. The light you gave us not burned away. You may be gone, but love won't end. You live in hearts of family and friends. We call you in all we do. The world feels different without you, but they won't forget. Not one bit of you. Rest in peace, superwoman. I'm going to read a tribute from Rose Paul, my dear cousin, who was able to live with Auntie Jojo for the past 5 years. So Rose Paul says, "It breaks my heart to say goodbye, but even though sorrow, I find comfort and even a smile because of the light you brought into our lives. From the moment you came into my home in 2021, you brightened every corner. My son Jabali, always cautious and sensitive around strangers, loved you deeply from the very beginning. That says everything about your warmth and your spirit. Thank you for sharing your love so freely, for bringing Bathsheba and Stacy, and for becoming more than a cousin. You became a sister. Over these past 4 years, we have danced, laughed, cried, and celebrated life together. Every day without you, every day with you was a gift. To my children, you are like a second mother. They love you with all their hearts, and I will forever treasure the bond we shared. Oh, Jojo, rest well, dear cousin. Rest well, my sister." And there's one from Miss Kate where she says, "My beautiful aunt, your passing has left a gap." I now carry like treasures. The fun we had wasn't just for the moment, it's part of me now. Your joy lives on in every smile and storm I give to the world. Rest in peace, Auntie Jojo. Asante sana. Wakati huu kuna walikuwa wamebaki, hawako wamemalizia pia wao, walikuwa wamebaki watatu, ili nao wapate kusema jambo, na pia marafiki zao kama wamekuja wapate picha, kisha tutakuwa tunaenda kwa mzee na program nyingine inaendelea. So ningekaribisha Violent ama Toto na wale watu wote wamekuja kwa sababu yake, ili waweze kuja kwa sababu ya picha. Wale watu wamekuja kwa sababu ya Violet wanaweza songa mbele. Kanisa ambalo likuja kwa sababu yake, kwa sababu ya picha, ili tuweze kuendelea. Wako karibu. Wale watu wamekuja kwa sababu ya Toto waweze kuja ili tupate kuwa na picha, kisha tupate kuendelea na wengine. Tuwe wepesi wa miguu. Asante sana.
Asante sana. So tuweze kupata picha, kisha tutapata mmoja ili aweze kuongea kwa niaba yao, na kisha pia Toto naye ataongea, ndio tutakuwa tunaendelea. Karibu sana. Bwana asifiwe. Amina. Tuna furaha jioni ya leo kwa sababu ya kufika huku Isibania kuleta pole zetu kutoka Nakuru. Tunapenda Violet, ndio maana upendo umetufikisha mahala hapa, na Bwana awabariki. Jitie nguvu upate kuzungumza jambo la mwisho, na Mungu ataweza kukusaidia. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. Mimi ndio Toto Violet. Unasikia naitwa Mama Jojo. That's me. Praise God. Amen. Mimi ningependa kuelekeza ujumbe wangu kwa wababas wote. Bwana asifiwe. Amen. Naomba msinikatishe kuongea. Just give me 5 minutes. Wababas mulipewa wanawake ili msaidiane. Bwana asifiwe. Tunasikizana kweli? Niache niongee nitoke. Hakuna haja iniumize. Hamkupewa wanawake mchape kila siku. Tunasikizana? Hamkupewa nini? Huyu mama aliyelala hapa hakuwa mgonjwa. Mama yangu hakuwa mgonjwa hata kidogo. Mama yangu amepitia kichapo cha mbwa. Bwana asifiwe. Huyu mama hakuna siku mwezi iliwaisha bila kama hajachapwa. Na kwa kweli hakuwa anafanya chochote. Tunalia, tunamwambia mama ondoka. Mamangu anasema hezi ondoka sababu tungali wachanga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mama amefariki kwa sababu ya vichapo. Mwili wake ulikuwa unamuuma kila siku. Tulikuwa tunakaa na mama anakuambia tumbo. Tunakaa na mama anakuambia mgongo. Sababu ya kichapo. Tafadhali wa babas wote. Moso to my father. I'm telling you direct to all people. Umetukosea sana. Umetukosea sana babangu. Yani hata jina babangu linanishinda kutamka. Hata ambapo alipoondoka nyumbani hakuondoka kwa uzuri jamani. Tulimuondoa sababu ya kichapo. Baba aliishi kumchapa hata mbele ya umati. Father, niko mbele zako. Kuna siku mama alikuja kanisani kutoa kazi ya shamba. Na kwa kweli akachelewa kutoka shambani. Baba yangu alimfuata huko na kichapo cha mbwa. Alimtandika akamkanyaga kama nyoka. Singeweza kuvumilia Father. Father, kama nimeongea vibaya naomba unisame. Ila ninaongea ili kuwaelimisha wababa wote. Jamani wanawake mmepewa ili msaidiane. Asante sana Violet. Mmepewa wanawake ili msaidiane kimaisha. Na kama unajiamini una nguvu, kapigane na wanaume wenzako kule nje. Lakini usijaribu kupigana na mabibi zenu. Mama yangu nilikupenda.
Nimeishi kuwa mgonjwa, umenisimamia. Hata nashindwa kutoka hapa, nani atanisimamia mama? Nilikuwa tuna hayo. Naomba mniache niongee nitoke. Niache niongee nitoke. Just leave me. Niache niongee nitoke, Father. Niache niongee nitoke. Imefanya hata sisi ambao tuko kwa ndoa tunaogopa ndoa, Father. Kidogo tu. Najua kuna uchungu. Wapi mzee Saitoti? Mzee Saitoti njoo tu. Mzee Saitoti njoo tu. Wapi mzee Saitoti? Mzee njoo tu. Baba njoo tu. Haya, tunyamaze, tunyamaze, tunyamaze. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sio vyema kuacha hii familia wakirudi nyumbani wakiwa wamesambaratika. Amen. Ninataka mzee Saitoti haungane na watoto wake mbele za watu hapa na wasameane. Amen. Na iishe. Amen. Toto, huyu ni baba yako. Wanaomba msamaha mbele yako. Shike tu mkono. Tuache haya mambo hapa. Unajua huyu ni baba na yule ni mama. Sawa sawa. Wazazi ni wazazi. Awe mbaya awe mzuri ni nini? Ni mzazi. Yeah. Kwa hivyo kama mzee alifanya makosa, anaomba tumsamaha na washikane mkono na watoto, sivyo? Sio vyema. Hata sisi tunakosewa saa zingine na baba, na ukienda nyumbani unamwambia mzee Omolo, nimepika, njoo tukule. Inaisha. Tafadhalini na usiongee hata kidogo. Wapenzi wa Mungu, tumshukuru Mungu, tumsifuni Mungu. Milele amina. Kwa kweli nilikuwa na maneno mazuri ningewaambia, lakini ni kama nimekatiswa roho. Hila tu mimi nauliza kitu kimoja kama binadamu. Nimesikia neno, nimesikia watu wamesabikia sana. Kama singekuwa kama sio hiyo kupiga, nilikuwa nilimpiga ndiye ikafanya akafa. Angekufa wakati gani na angekufa kifo gani? That's true. Munichivu hiyo swali. Yeah. Munichivu hiyo swali. Angelikufa kwa kwa hivyo kidogo tu kidogo tu. Kidogo tu. Baada ya mazishi mtaondoka, mtaacha hii familia pamoja. Ndunyamaze. Waombane msamaha, warudi nyumbani, kwa sababu wewe hautakuwa. Watakuwa pamoja. Sawa? Haya. Mnashabikia nini? I don't approve. Even if your father is bad, I know, but you can ombana msamaha. Yes. Sawa? Amen. I don't approve. Mama kipenzi changu, kama kuna mahali nilikukwasa, naomba nisamewe na Mungu, kwa vile wewe utanisamea, umefunga chapter. Amen. Na mimi kama kuna mahali ulinikwasa, nimekusamea direct, kwa sababu mimi nimechongelea mwenyewe. Amen. Wanaosema maneno mengi, Mungu awasamee. Amen. Beth, let us take care of our dad. Are we together? Sure. This is your source of blessing. Yes. Yeah. So everything is over, and that is all. Now we go back. We go back. Yeah, I know. Yeah. Anything more? We are through.
Mheshimiwa, Joni msalimu watu dakika moja, alafu tusimamie katika nini ya mchango. Kujeni wote wasimamie. Asante sana Father Paroko, familia ya mzee Saitoti, viongozi wenzangu, wakaaji wote wa Nyamaharaga na Wakristo wenzangu, hasa St. Michael, kwa sababu Mama Joyce alikuwa wa St. Michael. Kwa hivyo yangu ni kuchukua nafasi kwa niaba yangu na kwa niaba ya watu wa Kuria West kutoa rambirambi zangu na kusema poleni sana. Ningeomba wale ambao wanaongea upande wa kwaya ya nyuma tuelewane tafadhali. Jamani, watu tunyamaze kidogo. Tunaomba tunyamaze kwa sababu ya muda kidogo, kwa sababu ya administration. Asante, kwa sababu sitaki mimi kuongea mambo mengi. Ni kusema tu familia ya Mama Joyce, kifo ni cha kila mtu. Mama ametutangulia, tumekuwa naye kanisani karibu kila wakati. Mzee Saitoti tumekuwa naye kanisani kila wakati. Kwa hivyo yangu ni kusema pole kwa Kristo wenzangu, na Mungu asaidie hii familia. Yale ambayo tumeona, nasema dada yangu uliongea kwa uchungu sana. Ninakuombea Mungu akutie nguvu, na pia Mungu akupe uwezo msameane, kwa sababu dawa ni msamaha. Leo hii mimi sina mambo mengi, kwa sababu najua hapa tuko kanisani na mimi ni Mkatoliki. Ninajua sheria zetu. Yangu ni kusema nimechelewa kuja bahati mbaya, kwa sababu tulikuwa na kikao upande wa Kihancha ya ile ambayo tunasema Skiza Ground. Kwa sasa ni kusema tuzidi kuwa pamoja, tuzidi kuombeana, mzidi kuombea Mwita Nyangi, mseme 2027 tasema Skiza Ground na Mwita Nyangi DCP. Mungu awe nasi, asanteni sana. Ndugu zangu MCA Father kidogo, MCA nipo hapa kidogo tu kabla hujaongea, kwa sababu kwa tumesema tuko na mtoto anaitwa Stacy, si ndio? Na yupo bado college na bado anaendelea na masomo. Wakati tungechukua nafasi kutoa kitu kidogo kwa sababu ya familia, na kwa sababu viongozi mko hapa na wananchi wote mtakuwa mnatusaidia, lakini mnatumia muda mfupi kidogo kabisa ili tuwe tunamaliza. Ndugu zangu waombolezaji, Father na viongozi wenzangu na wote waliopo hapa, nasema hatujambo. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ningependa kusema kwamba tujisongee mbele, kwanza tutoe mchango ambao utakaosaidia wale ambao watakuja kuona Mama Joyce ama familia ya Mama Joyce. Ndugu yetu profesa, sio profesa nani? Saitoti. Mimi ningeomba kwanza tutoe mchango wetu kabisa, ndio tuendelee kwanza na maongezi. Baada ya mchango, maongezi tutaongea, lakini leo sio siku ya siasa. Leo ni kusema pole tu. Asante. Kwa yeyote yule mwenye kupiga kelele, mimi ndio nimewasikia hapo. Kama mna nafasi ya kupiga kelele, mpige tu hata kwa dakika 2. Manake mnaruhusiwa, kwa sababu hata wakati Father alikuwa akihubiri hapa, mlikuwa na nafasi ya kupiga kelele bila kuwa na nidhamu. Sasa mimi sijasema kwamba msiniheshimu. Kama mmeshindwa kumheshimu Mungu, mimi huyu binadamu Ichobe, kiongozi wenu, mnaniheshimu wa kazi gani? Sasa ni kwamba una nafasi ya kupiga kelele, tujongee, tutoe sadaka zetu, mambo mengine yatafuata. Sawa? Afadhali yangu mimi ambaye ni kiongozi unayesimama na kunicheka, lakini wewe una sifa ipi? Una sifa ya kwamba unawapigia kelele viongozi ama watu ambao unajiandaa kwenda kuharibu mikutano ama kuharibu mazishi ya watu. Tafadhali tutoe michango yetu
kwa yule ambaye yuko tayari. Mimi nimetoa wa kwangu hapa. Asante. No, vijana vijana tuweke kama muziki wakati huo, tutoe mchango wetu ambao watatembea katika familia hii, wakunywe uji kwanza ndio tuendelee na maongezi. Karibuni. Mwenye hana pesa kashi, namba ya simu kwa wale ambao wana cash 0720 26 20 02 0720 26 20 02. Jina Lilian Kwamboka. Narudia mara ya mwisho 0720 26 naona kama hawako tayari ama wako tayari. 02. Nimkaribishe Madam wa moyo. Jina na unachostaka na unatoa pole. Dakika moja ama nusu dakika. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nitoe pole zangu kwa familia ya mzee Saitoti. Pole sana kwa kumpoteza mke wako. Na pia nitoe rambirambi za jamii yetu yote ya Masiobina. Tunasema pole sana. So 2027, mama huyu aliyesimama mbele yenu, mkiwatazama hawa wote ni wanaume. Si 2027 tujaribu mama. Maana wazee tumewapa, tumeona kazi zao. Si museme 2027 mama tosha. Asanteni, mbarikiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Daniel Nyangi ama Nyangi Tofik. Kwa niaba ya familia yangu nitaambia mzee Saitoti pole. Na pili, 2027 nitasimama kama MCA Hispania, na naomba ikifika siku hiyo mje kunisupport. Asanteni. Tutumie muda kidogo, twende jina, na kama unataka MC unasema tu MCA. 2027 niko ya kupiga siasa. Okay, asante. Yes. MC. Waombolezaji wote, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nimepewa muda mchache na nasema hivi jamani, wamesema tusiuze sera, lakini mimi ni kitu kimoja tunachowaomba wananchi wa Isibania Ward. Isibania Ward inahitaji mfanyikazi, na mimi nishaanza kuandika barua zangu za kutuma maombi ili nichukue ile nafasi ya MCA kuwakilisha wananchi wa Isibania Ward katika kaunti ya Migori. Ifikapo 2027 ni ombi langu kwamba wananchi wote wa Isibania tuje kwa upendo, kwa umoja, ili tumshirikiane na mimi. Asante sana. Jina. Majina yangu ni Moses Gugwa Muita. Sawa, 2027 tutakutana. Next. Hello. Bwana asifiwe. Amina. Bwana asifiwe tena. Amina. Poleni sana familia mzee Saitoti. Poleni sana ni ya dunia. Ningependa kuwauliza, tumeambiwa tuongee dakika moja, si ndio? Ndio. Ningependa mkuuliza neno moja. Daudi alimuua nani? Goliati. Tuongee na amani jamani. Daudi alimuua nani? Kwa majina naitwa Daudi. Mimi ni kijana wa Isibania 2027. Nitakuja kumuua Goliati, si ndio? Asanteni. Western. Jameni, tufupishe na tutoe hela. Bwana Yesu asifiwe. Poleni sana kwa familia hii. Kwa majina ni Dominic Boke Muita. Mimi najua kwamba tunahitaji kiongozi ambaye hana ukabila, kiongozi ambaye hana ubaguzi, kiongozi ambaye anastahili kufanya kazi. Hawa wazee wamechoka, nafasi ni ya kijana. Asanteni, Mungu awabariki. Asante sana. Kavai nimekuona. Next. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Kavai Kenneth Madanyi. Sitaki kiti ya UMCA. Mimi yangu nilikuwa nawakilisha ombi la wafanyikazi pale juu KRA, clearing agents. Asante. Tuko na mradi wetu, lakini pole yetu tutawakilisha kwa jamii baadaye. Asante. Next. Jina tu. Siasa tuko na mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Isibania mjambo. Nawasalimia tena. Mimi naomba mnipe dakika 2. Moja. Nimeomba. Moja. Nimeomba tafadhali. Moja.
Sisi wananchi wa Hispania tulimtuma mheshimiwa atufanyie maendeleo. Lakini jambo la kwanza lenye linasumbua Hispania ni kitu moja ya kwanza. Naomba mheshimiwa, tunakutuma. Weka pesa hapa. Tafadhali ndugu zangu, niwaombe, siasa tutafanya wakati ukifika, wakati wa siasa baadaye, na nimekataa. Hata sasa hivi mimi ninasema kwamba Nimekataa siasa baadaye. mimi sitaki kiti kwa sababu mimi ndio mwenyekiti. Mimi ndio niko kwa kiti. Haya, katisha maneno, weka pesa. Nishatoa mchango wangu. Kujeni muweke pesa. Mnasema tu jina na mwaka 2027 unatuambia unatafuta kiti. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Langu jina ni Emmanuel Muita Maro, aspirant MCA 2027. Ni kweli sisi vijana ndio viongozi wa sasa na viongozi wa kesho. Na hakuna mabadiliko. Okay, vijana wa Hispania oye! Wamama amchambo. Amchambo sana. Muko salama? Mnakubali salamu zangu? Mimi kwa majina ninaitwa Andrew Manoti. Mwaka 2002 tuliwania kiti hapa Hispania. Si ni kweli? Tulikuwa na ndugu yangu Ichobwe, hata huyo alikuwa, lakini mimi ndio nafikiri nilifuata Ichobwe nyuma kwa upande wa kura. Si ni kweli? Sisi vile mlituchagua, tuheshimu wale viongozi wako mamlakani kwanza. Si ni kweli? Kama saa hii tumeleta aibu hapa ndogo ndogo. Hata wakati Father anahubiri hapa tunapiga kelele tafadhali. Tuko tunapeana heshima. Father, kwanza kazi umefanya ni nzuri sana. Ningependa mimi nichangie kanisa yako kwanza shilingi 1000. Ama hiyo mnanifukuza naye? Haya, na ile kwaya imekaa pale ichukue 1000. Na wale watu walikuwa jikoni wapate 1000. Hiyo niko salama ama siko salama? Si niko salama? Sasa mimi kitu naweza sema, mnaweza niruhusu niongee kwa sababu nilikuwa napeana sadaka kwanza. Mimi ninauliza Ichobwe aliwa promise mambo ya soko Hispania. Wamama si mko na soko? Haya, na mimi niliwa promise kuwekea barabara kwenda pale. Ngoja kidogo niongee. Wacha niongee maendeleo tumefanya taoni. Mimi niliwa promise kuwekea rami kwenda mahali ngumu, nimeweka sichaweka. Na niliwaambia nitawachengea ICT hub ya watoto wasomee pale Ukumbuli. Na ICT tayari iko tayari, sasa watoto waende wasome huko. Vijana mnaitwa GNC. Pale kuna mahali watoto wanatakana waende wajiandikize. Jamani, tunaomba wale wamemaliza form 4 wanaenda wanasoma. Tunaomba waombolezaji waje wapetu hela, maana wameshatuchosha. Kuja tumtoe ambaye ni mheshimiwa Mathias Robi. No. Ako pale saa hii Nairobi, alinituma nileta mchango. Mheshimiwa Ichobwe, time tafadhali. Mimi ningependa kusema kwamba pole ndugu zangu mliofiwa. Mimi ninatoa kwa niaba ya familia yangu ya Nyamuhanga wa Ichobwe. Kwa majina mimi ninaitwa Pius Ichobwe Nyamuhanga, maana sikuwa nimetangulia kulisema jina langu. Na ninasema kwamba kwa sasa hivi yeyote yule ambaye anajua kwamba yuko barabarani na amejenga kwa barabara, kufikia mwezi wa 10 awe ametoa nyumba yake kwa barabara, kwa sababu lazima nitapatia watu wa Hispania njia. Na mwaka 2026 unavyosema kwamba Manoti, niliwaahidi wananchi wa Hispania soko. Mwaka 2026 mwezi wa 3 watu wa Hispania watakuwa na soko. Asanteni na mbarikiwe. Wananchi watukufu, tunaomba watu tumeahidi, maana sasa tunataka kumaliza. Tulikuwa tumeahidi kufanyia huyu mtoto mchango. They are wasting time. Tafadhali. Father ameshaamka. Wananchi watukufu, wacha tufanye ile kazi ili tuleta hapa kufariji hii familia. Tulikuwa tumesikizana huyu mtoto yuko college afanyiwe mchango. Pamoja na kwamba tumekuwa na uongozi mbaya kuendeleza huo mchango, mimi nitasisitiza yeyote ambaye amekuja na mchango, tutoe mchango. Kwa majina ni Mheshimiwa Mugendi Saya, password SSS 2027, tutajieleza. Asante. Sina mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi nafikiri sitakuwa na maneno mengi kwa sababu Father anataka azike mwili. Kwa familia nasema pole. Wacha Mwenyezi Mungu alaze roho ya marehemu mahali pale anapopenda. Asante. Father, kanisa, waombolezaji wote na wasalimia nyote kwa jina la Yesu. Hamjambo. Mimi ni Tamu Joseph na sina mengi ya kusema kwamba wakati huu tufanye siasa, ila nasema 2027 nipo, na tafadhali naomba kwamba tusipeane vijana pombe wakati wa maziko. Asante. Ili kusudi wasivuruge. Asante. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Patrick Kilonzo kutoka Hispania. Mimi nawania kiti cha useneta 2027. Kwa hivyo ikifika 2027 mkumbuke Senator Kilonzo. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asanteni sana viongozi. Natumai msome kuwa viongozi wazuri. Haya, Mungu yu mwema na kila wakati. Je, inatupasa tupeleke mwili pahali ambapo tutauzika. Na baada ya kuongea na hawa wanafamilia, ningependa Sheba, Toto na mzee Saitoti njooni hapa. Mungu yu mwema na kila wakati. Je, hakuna familia pahali ambapo hakuna shida hata kidogo? Amen. Kwetu kwa Father kuna shida, kwa Saitoti kuna shida, lakini wameafikiana kwamba waombe msamaha iishe hapa. Tuko pamoja? Amen. Na usitoke hapa na uvumi. Yaishe hapa, kwa sababu familia wameafikiana kwamba wataomba msamaha. Baba ataomba msamaha watoto, watoto watamwomba msamaha na iishe. Beth, iishe mtoto wangu. Toto, iishe. Baraka zako ziko hapa. Zingine umetoa kwa baba, zingine ni hapa. Ndani ya msipa damu yako ni damu yake. Tafadhali tuombane msamaha. Amen. Tunaanza na watoto, tunamaliza. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. Si niliongea ikanitoka. I'm relieved now. Amen. I'm okay. Amen. I forgive you, Father. Amen. Jamani, Naomba makofi unisamehe. mazuri. Amen. Labda nilikuambia wakati ustahili, lakini naomba unisamehe. Amen. Wapendwa, kwa sababu kuna namna watu wanasemaga kwamba kubali yaishe. Amen. Mimi nimekubali na Mungu anisame. Ni kwa sababu hiyo nimesema mimi. Jamani, tunyamaze tu kidogo. Jamani, mtaenda mtaache nyumba ikiwa peke yao. Tafadhali. Fata, kwa sababu ni kama mumelazimisha niseme niombe msamaha katika watoto wangu 7. Yeye ndio nimekuwa labda hawa 6 mbona tunapendana? Mkiangalia katika watoto 7, yeye ndiye ameleta maneno kama hayo. Wengine hawa tunapendana sana, ile unaona wanafanya. Nimemsamea bure. Amen. Amemsamea bure. Nimemsamea bure. Amen. Mzee Saitoti, njoo tu. Njoo tu. Njoo tu. Njoo tu. Njoo tu. Hebu msamehe mtoto kwa roho safi. Hebu msamehe mtoto tafadhali. Mwambie Toto nimekusamehe. Msamehe mtoto. Msamehe mtoto.
Toto, umenikosea lakini nimekusamea mbele ya watu na nimeacha kabisa. Asante. Haya. Salimiana tu baba yako. Amen. Hilo ndio ombi letu na hakika limetimizia. Asante sana, asante sana. Habari zenu nyote? Nzuri. On behalf of the Saitotis family, tunasema pole for what you've seen here. And hakuna mtoto ataomba baba sukari ampatie mchanga, si ndio? Parents' love are irreplaceable. And today we want to tell you, Papa, tumekusamea kwa hayo yote. Tunaomba msamaha pia kama watoto wako. Amen. And as a family, we have to unite this family. Asante. Yameisha. Yes. Waze kutembea hapa na utembee na maneno ya familia ya Saitoti, ushindwe na ulegee na usambaratike. Haya, tuchukue mwili wa mama sasa. Sadaka, watu si watoe sadaka kama kunao, jameni. Haya, sanda iletwe. Tuombe. Tumsifu Yesu Kristu. Haya, tusimame tutoe sala. Tuombe. Bwana awe nanyi. Tuombe. Mungu, unajua jinsi gani mioyo yetu inavyosongwa na uchungu kwa kifo cha mtoto huyu, kwa kifo cha mama huyu. Tunamlilia huyu aliyefariki dunia kwa maongozi yako. Tuamini kwamba amekwisha pata makao ya milele mbinguni. Utujalie nasi siku moja tushiriki naye uzima wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Nimevipiga vita, nimevipiga vita,
Tumwombe huyu dada yetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema mimi ndimi ufufuo na uzima. Twakuomba umweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako. Huyu dada yetu aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. Ee Bwana, tunakuomba. Twakuomba mpokee mbinguni dada yetu aliyekula karamu ya mwili na damu yako. Ee Bwana, tunakuomba. Tusali kwa ajili ya wote wanaoteswa ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu. Ee Bwana, tunakuomba. Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni. Ee Bwana, tunakuomba. Ee Mungu muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, usijalie roho za marehemu maondoleo ya dhambi zao zote. Kwa maombezi yetu wapate msamaha waliotumainia daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Leo tunamsindikiza huyu dada yetu katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya dunia na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tutauweka ardhini kama mbegu ya mwili unaotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Twaomba e Bwana, mpokee huyu dada yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Sasa tutampeleka dada yetu makaburini. Tuamini kuwa siku ya mmoja tutakutana naye katika uzima mpya. Tunapoenda pale, sehemu ni ndogo, ni sehemu finyu. Tunaomba kwaya na badri ndio wataonekana pale na familia wachache. Ile sehemu ni ndogo sana, kwa hivyo ni ombi tunapita barabara ya Border Point, tupandishe tuende Pepo, tuteremuke pale kwa Tembo Lodge, hapo ndio nyumbani kwake. Kwa hivyo tungeomba hiyo. Wa kwanza atabeba msalaba, wa pili atakuwa na picha ya mama pamoja na familia, alafu gari itafuata, alafu sisi wengine tutafuata. Tangulia wa msalaba, tangulia.
Mtu wa picha ameenda kwa yeye natafuta. After this one watoka alafu sasa uchukue. Ee Mungu, libariki kaburi hili, mweke na malaika wako watakatifu walilinde. Tulia kwanza, tulia kwanza, kwa sababu haya ni ya kawaida ya wanadamu. Tulia kwanza. Ee Mungu, libariki kaburi hili, mweke na malaika wako mtakatifu alilinde. Na huyu ambaye mwili wake atazikwa humu, roho yake ifurahie kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya dada yetu, ndugu zetu waliofariki. Ee Bwana, tunakuomba. Ee Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao zote, uzipokee kazi zao njema. Ee Bwana, tunakuomba. Waombe wote wanaohuzunika kwa kifo cha huyu dada yetu. Ee Bwana, watulize wote waliofiwa. Ee Bwana, tunakuomba. Tuombeane sisi wenyewe ambayo tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Ee Bwana, tunakuomba. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo cha na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake huyu dada yetu toka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni urudi ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu dada yetu kwa Bwana. Bwana mpokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Yeah. Mpaka tukuwe na calculation ya tutakuja hivi. Tutakuja hivi.
lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Haya, mzee. Haya, watoto wa Mama Joyce turushe udongo.